Alright, ni wana crew studio sandugu mpenzi mtazamaji ni aje hewazi kabisa pale ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo Ministry of Science Technology Innovation miongoni pale vi mwa wengineo wazi kabisa. Mambo yamekaa namna gani pale basi ndugu na kuleja ni mwanzo mwanzo introduction utangulizi ukilipenda vipi? And that which is hidden to the naked. Right, ni hapo zamani za kale ukweli na uhakika ni kwamba venye na bomo pale vi haswa dunia zilizokuwa pale vi za shikamana na mengi yalikuanga kumbe yapatikana. Lakini hapa pale basi kumbe ikaweja kujitokeza jamaa aliyokuwa pale yuwatambulika kwa jina Melonga. Melonga kaweja kusika ni kumbe msee alikuanga ni moja miongoni mwa waliokuwa pale vi wafalme, lakini haswa manze pale vi kabla angaliweja kupata ufalme wake brother na kuleja manze pale vi kumbe ni mengi yalikuanga pale vi yatendeka. Asanti zaidi. Yote haya nikakuleja pale vi kumbe ni introduction. Utangulizi mwanzo mwanzo ni aje. Right. Wazi vikosi vilikuanga ni vibaya, vikosi vilivyokuwa pale ndugu na kuleja manze pale vi kweli vinatumia mpaka uchawi. Yes, mambo mengine yaliokuwa pale vi ya kuogopa ni Clash of Empires the Battle for Asia. Asante sana ama Melong pale vi title ya movie. Wazi hapanako kumbe pale wasi ndugu na kuleja ni aje. The union of the prince and princess from two of the greatest empires in the world. From below the setting sun, the Roman Empire, under the leadership of the good Emperor Hadrian, and safi kabisa. To the Prince Marcus, mse alikuanga ni moja miongoni mwa wenye na bomo kumbe sasa hivi walokuwa pale basi kweli wameadhibika na wameleka weka vijuri. Lakini kumbe Prince Marcus aliweja kuonyeshwa mpenzi wake angaliweja kumpata upande wa Uchina. Lenye lingaliweja kuwa pale vi kweli Prince Marcus lazima angaliweja kuchafua mwendoko. Moja kwa moja sasa ni kwenda kumtafuta mpenzi wake. Lakini kuja kusikia hatari zenye na bomo pale vi zilikuanga kule barabarani. Zilikuanga ni hatari zingine kubwa bwana kali zaidi, hatari zenye na bomo kumbe brother na kuleja manze pale visi wengi wangaliweja kuzizuilia. Asante zaidi. Aha, lakini kabisa mtakata mvunguni pale lazima yani shalti name jamaa alikata kauli moja kwa moja pale nikuja kuchukua haswa. Yes, kikosi chake kule kwa Arabian Sea mambo yaliweja kuharibika na ikawa namna gani lile battalion lote ndugu na kuleja pale alilokuwa amele yani amejibebea maskini pale likaweja mpaka kuanguka na likaweja kuishia. Hii ni kumaanisha merikebu iliyoweja kufika hapa upande pale wa Hindu. Kikosi kilichokuwa pale ni chake mshenzi atabulika naye na kwa jina Goa. Kilikuanga pale basi yani ilikuanga ni merikebu moja. Lakini Prince Marcus lazima kumbe mwanaume mwenyewe angaliweja kupatana na huyu kamze. Zaidi sana sana ni yaweje kuhakikisha ni kwamba kumbe pale viwashaweja kuongea mawili matatu. Mseena akaweja kudaisha ni kwamba already pale basi jahazi zingine zinatoka kule pale basi kweli. Take you to that small upande wa Narnia. Lakini Goa kalikuwaga ni kale kamse Kenya na bomo pale kapenda pesa kusema tosha. Kaliweja kudaisha liwaro na liwe lakini ni kwa bakube. Enyewe kama mko na dhahabu lazima pale basi mtaweja kufaidika. Lakini kama hamna chochote manze pale vile vile hamna bahati. Claim it has something to do with their feng shui. Askia. Not object. That place has always been important. Aha. As well as the Chinese. As a trade route. So instead of spilling blood on it, it would be better to mark it as a point where our two empires meet. Very well. We have the ships and we have the men. The best that Goa can send. Wow. Wasikia namna gani kabisa pale kweli? Chenye tunahitaji tu ni pesa lakini kumbe Goa mwenyewe pale ataweja kuwapeleka mpaka upande wa Uchina. Lakini kule baharini manze pale itaweja kuwa na shida. Wacha Goa kuja kusketi ni kwamba pale via veje kuongoja. Sana sana pale basi dhahabu zake ni ziweje kuja. Hii sasa ileti heshima. By himself to make sure that the prince shall meet his bride. Warriet. Yes. But they will have to wait. Our messenger to Rome will be back with another fleet soon. Wazi. Ukasikia namna gani lazima pale basi genge lako liweje kuongoja. Ate. Hey. Watu wangu huanga hawaongoji. Na lenye liko ni kwamba kumbe sasa kama hamuna pesa. Nyinyi huanga mnasema pale maromani ya huanga tunawajua sana kwa kudanganya na kunyanganya watu. Sasa hakuna chochote chenye tunaweza tukafanya manze. Ilibidi sasa tena maskini pale viwenze tunawaweje kuona tena hapa hali imekuwa ni ngumu na imekuwa ni mbaya.
10 times the usual. Right, we are willing to pay 10 times the usual. Lakini, kwa wakariweja kudaisha, kama kuna pesa, hakuna kingine. Kidogo, hapa kuna kauzi mwenye na bambo kumbi alikuanga mebamba bambwa. Chizi mwenyewe pale basi kumbe, sasa niyabeje kuenda kuhudumiwa. Na kwa kweli pale basi ndiangaliweja kuendea ile yani pale vi. Kuanzisha ile yani kafara yake yule kamze. Kujeni tuende. Makas kabisa pale akakata kauli, lazima weje kujua ni nini na chenye kilikuanga kinaendelea area zinyewe hiji. Tizama mambo, brother na kweleja lulu maskini pale kumbe kuna kauzi ya shaweja kubambwa jamana jina Merong. Ndio msia alikuanga mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa area za nywe hiji, lakini jua ni kwamba uridi pale sasa hana bahati. Huyu ni nani? He's a very good fighter. Poor brawler that. Wasikia nini? He's a very good fighter, lakini mgawa ni kwamba jamana kuaga na maringo sana. Oi. Alas, he is of noble birth. The shame of Goa if you ask me. What manner of spectacle is this? A simple street fight. Na kumbe, this is a simple street fight. Apana, Goa kaweja kuwaonyesha pale basi kweli wana Romania ni ya fight to the death. Na kumbe, mambo yako namna hii. Ruga namna gani kumbe kajama mwenzetu pale likuwaga ameshikwa na hatia ya kuweja kupatikana pale na biani na aliyekuwa na binti. Yes, ama dada wake yule Mr. Warrior. Na amini usiamini sasa kamse hata kipata cha mtema kuni ya kikosea. Hii ni kumaanisha nini? Kamze mwenyewe kumbe na kuleja hukumu yake ni leo. Na Goa kumbe anafurahia sana, sababu ni kwamba aka kamse kama wasumbua hapa mtaani kwa muda mrefu. Sasa mwisho wake yule mshenzi umefika. Na amini usiamini roro manze pare kumbe kamshenzi ana bahati. Asanti. Gafra kajamaa kaliletwa kaliumwa himahima andiko haka manze pale vikumbe kanaletwa gedha makosa. Lakini amini usiamini kulingana na mwenzetu huyu jamaa manze pale amekuwa ni mambo mbaya. Amini usiamini sasa manze pale jamaa amepuka vifo mara kadha wa kadha. Aje maneno manze pale kumbe mwanaume ni aje? Leo ni leo zako 40 siku zimefika, umekuwa pale ukisumbua raia lakini hauna bahati. Makas kumbe kajamaa nako kajiangalilia history yote. Wasikia nini? Hakuna mtu mwenye namba mopale yuajua bahari vizuri kama huyu mjinga. Lakini sasa hivi sababu wako juu ya hukumu lazima pale ya kufe. Yes, he has been saved, so he has a ship. Yes, ni kumaanisha jamaa kona jahazi. Hakuna jahazi yako naro, huyu ni mokora. Asante. Kabinti namna gani? Kube sasa manze pale brother yake ni waweje kupatana na mwenzetu hapa Mr. Melong. Kube Morio yuamuangalia kasupu. Mwah. Tuonane. Asante. Lakini bado erewa hiyo ni bara. Kumbe Warrior pale alijaza. Manze nda kuvunja jo. Chaki. Lakini vipi? Kube kijana nikakuleja manze pale ni moto wa kuotea mbali hata ukimuona hivi. Ngoza ngoza. Ati nini? Kamze leo hinda kuwekelea mpaka ushangae. Ukana huko. Mguluki wa utaelewa manze pale hapa. Hakuna cha nini nini. Kumbe Morio bado elewa amefunganishwa na mapingu pale. Olololololoi. Leo ni siku yake na kuleja. Vipi? Ireti heshima. Wolala. Manze piganiswa madaburao. Chini chini. Kube pahali aliagukia. Akaweja kumuona Makas. Tena kashindwa nani wa mengara skirt. Ni aje? Why are you wearing a skirt, boy? Why are you wearing a skirt, boy? Imagine nani prince na kueleja. Nukahulia tuwabe tuhula neno. Wacha. Kube nini? Wewa muona Merong unafikiria kuna chenye anaerewa. Beshte na mnagani roro maskini pale kumbe vipi. Kaire tu sasa yuashidwa. Nishangirie brathagu ama nishangirie nani? Merong sasa likamkamu. Round ina mnagani kumbe makmende. Katambe sasa. Olaika. Mudwara uratia. Goja. Shetani alichukua panga. Roundi jamaa utakatakata ushangae. Vipi? Katambe. Wa. Wa. Asanti. Morio nini? Kube na kueleja zile pigu ni silaha kwake. Wamamite na hapa anashtuka. Mwadhani. Kakatiriki ya wega. Hii manze yaonekana pale itakuwa mbaya. Mambo vipi roro makosa? Tizama lugha hapa. Woi. Wawe. Salala. Wolala. Ndugu na kueleja ni kubaya. Morio akitetea maisha yake. Tizama mambo. Ile tieshima. Walala. Kaingainye. Leo utaelewa manze pale kweli kuna mzee mwenye amekasirishwa na wewe. Gateru. Oishe. Makosa. Wacha kalinyongwa. Na raundi manze pale kumbe ukaweja kusikia bado mwenzetu pale basi ni wanted. Vipi maneno? Kaide ora kamulu wa maitu. Yes, huu jamani mbaya. Kumbe hata kwa haku waga yuafikiria ti story yenyewe ingaliweja kuishia namna hii. Lakini already jamaa mwenyewe lazima iweje kusemekana pale bado waweje kunyongwa. Lakini Makas aliweja kudaisha hapa. Na huu jamaa kama hamtaki mbona msinipatie. Choose for any.
thing. Yes. He has to be punished. We have to execute him to placate noble family. But if he has nothing to lose and Goa is finished with him. Wasikia namna gani? If he has nothing to lose and Goa has finished with him, mbona pale tusije tukamchukua huyu mwanaume? Goa would want his head. Yes, Goa would want his head. Mimi nahitaji kichwa chake huyu mjinga. Vipi? Aje Marcus pale kumbe aliweje kudaisha pana. Mwanaume mwenyewe pale asije akaweje kuchapo hari haswa mwanze kwanza waweje kupata kuongea. Wacha. Wewe! Binja goja wase. Musije mkazusha. Already genge lingine lishaweje kutoa mapanga hapa. Aje mambo. You and I both. I think the gods hold you in their favor today. Miungu leo imekuhurumia lakini kumbe mwanaume anasema hapana. Mimi sijaamini miungu kwa muda mrefu. Niaje kwanza mwenyewe naweza kanitoa hizi pingu manzi anaweza kanifurahisha. Nianze kutadika wadhi alafu hapa hivi pale niweje kuchomoka. Kumbe una habari namna gani? Sasa hapa Goa yuamuonyesha manzi huu ni muda na wakati mwingine pale vi jamaa umeepuka kifo. Yes. Ahodo mulo berbau. So. Eka kule. Wacha. Goa namna gani? Kumbe this time anataka pale waweje kutengeneza deal na mwenzetu. Mori wasije akaweje kurudi hapa sababu kurudi kwake kila sana wakati na kuangani fujo. Kisha na maana sasa pale basi kweli ni aweje kuwasaidia hawa wana Romania kuelekea moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale basi saidi za Uchina. Just, lakini vipi? Juani kwamba kumbe mwenzetu si mtu wa kuja kuitikia tu ofa zingine ovyo ovyo kama hizi. Donia this time Greece, Rome. Maybe sail the other way around and see if I can't fall off the edge of the world. Askia. What do you care? Honestly, I don't. But what if instead of you going over to Rome, Rome comes over to you? My name is Lysias. We come from Rome with an important task. Our prince here, Marcus Caprinius, is to be wed with a Chinese princess. Right, Prince Marcus Caprinius mwenyewe pale yuataka kuenda kuonana na princess wake. Sasa, nyinyi mnaenda kuoana kwani? Mwenye na bomo pale vya tafaidika ni nani ni nyinyi? Sijui pale vi kama mtalipa ama pale mtanikopa. Hiyo kazi huanga sifanyi. Rome, atiatia. This is your last chance. Kijana nikakueleja bado ni kichwa ngumu. Marcus aliweje kuonelea pana. Huyu jamaa manze pale anaweza kuwa ni mtu wa kusaidia ingawa ni kwamba kumbe sasa mori huyu anaonekana pale vini kichwa ngumu mambo mbaya. Those things. Oh, Krishna, help me. I will kill you myself. Yes, usipowasaidia sasa nitakuangamiza mimi mwenyewe ghafla. Of Greece. And give you enough gold with which to buy an armada. Wazi kabisa jamaa na kueleja nitakupatia dhahabu zenye na bomo kumbe vizi itaweje kukutosha milele maishani mwako na utaweje kuwa na empire lako. That is why no one else is willing to take on this. Yes, hiyo pale vi safari si safari vivi. Na ndio mnachekia kuna mtu mwingine mwenye yuajaribu pale vini kuja kusaidiana na nyinyi. So, mwanake saidia hawa watu bwana. Namna gani wacha kujifanya pale kichwa ngumu. Yeah. Na hii inaweza kuonekana pale vi inaweza leta balaa na iweje kuleta maneno mengine mabaya. Jeruga. No choice. Binja. Kujani mkate huu jamaa kichwa. Amekatanwa na matakwa yake Goa. Naamini usiamini jamaa sasa pale kumbe kichwa kinaenda mara hiyo hiyo. Mori aliona hapana. Hakuna haja pale ya kushindana yani pale vikubishana na Goa. Na ikabidi pale kumbe sasa amewachukua wale wana Romania moja kwa moja ni kwa jahazi lake this time pale wanaelekea upande wa Uchina. Thing on this ship. And you. Yes, kila kitu ndani ya hili jahazi ni changu. Kwa hivyo, yeyote akigusa chochote lazima pale nipatiwe ruhusa. Asante. Vipi mambo lulu manze pale kumbe vipi? Mwanaume mwenyewe ndiye captain. Na sasa wanaelekea upande wa Uchina. Pahali na penye pale kumbe unasikia kweli kuna kuanga na vizuizi vingi. Sababu zaidi pale vima pirates wanakuanga tena pale area zenye hiji ni yani ni watu hatari kusema tosha. Marcus alikata kauli pale nitaka kumjua mwenzetu zaidi. Lakini jamani kakuleja huyu naye pale vi kweli ni mse kichwa ngumu mambo mbaya. Kube nini? Alimuuliza hiyo kako unafanya nini nayo? Hiyo ni kago ya kuja kupigana vita za hapa majini ama namna gani Morio? Kube nini? Goja. Ujamana ndiye yani anajifanya makumende. Nataka kuona pale vi unaweza pigana vita ngapi kabla uchoke. Ati nini? Morio hapa kumbe alifurahia. So, Siku manisha Marcus mwenyewe pale ni kama kumende. My VP. Oh, me. Wewe. Hapa kitu iwanga inahitajika kitu kubwa. Kama ni suodi jamaa. Kama umejitorea kifo. Cheki. Manze. Sosri. Unaona kijana. Hapa una habari namna gani. Wacha ni kufunze vita sababu ni kwamba kumbe. Mtu kiingililia kwa vita kamili ya mini usiamini manze. Prince. Hapa hautaja toboa. Cheki bombo. Walala. Haya. I've been hanging around ever since my mother left me. She died. Aye.
power? I don't know. But what important for you? Yes. Waona nini? Bado mngangano hapa. Ngoja ngoja. Sijui pale vitu unabishana nini. Nakwambia chenye hii komanze pale vi kweli kama unataka ku survive hapa, lazima uweje kuelewa pale basi plani na mipango yake melong ndio gani. Vita lazima wewe mwenyewe uweje kuwa mkali zaidi ya wale wengine. Na kila sana wakati uweje kuwa unajitayarisha kufa. Nini mbana wewe kijana? Yes, usifikirie eti ni kuomba kumbe sasa unaenda pale visa za Uchina. Ni kumaanisha ni kuomba kumbe utaweza kwenda na urudi salama. Unasikia kijana? Chunga sana. Hola la. Na unasikia Marcus eti yuenda pale viku mtafuta mpenzi wake. Boy. Princess mwenye na bamo pale vi hajai muona. Sasa Morio ndiyo yuashangaa na shindwa ni aje. Yes. Nyi vijana huanga mnao hata bila pale kuja kujua mabibi zenyu ni akina nani. Oh oh. Yeah. Nani? Wa. Wacha panga iliwe kwa chini. Sasa hapa ujamaa kuja kuitoa ile sudi inaweza baki miaka. Alexander. Yes. Na mwanaume amemaliza story na yeye. Ito ni ngoma. Huyu ni mjinga na kueleja. Wacha. Yeah. Hey, kwani kitu imeshikishwa na nini? Wacha. Jamaa jaribu kungoa ile panga alishindwa ala. Hii ni story gani? Say you do have an iota of Alexander's wisdom. Since Lysias is not here, I do have one question to ask you. Ask away. This girl I am to marry, mom, she... I know nothing of her. Wasikia nini huyu mwanamke naenda kuwa, I know nothing of her. Sasa labda jamaa unaweza ukanipatia advice wenye naenda nikafanya nikifika huko ama vipi. Kumbe Merong hapa alimchekelea Morio na akaja kushindwa mwanze pale vi kumbe nyinyi vijana si juangi nini na kuangambaya. Cheki. Ile panga alienda na akaichomwa tu mdogo mdogo. Not about love. Hapa kumbe sasa nyinyi huanga mnaona pale vi sababu ya venye na bomo kumbe nyinyi wenyewe. Yes ni masonko na isitoshe kumbe sasa nyinyi ni maempara na kadhalika lakini si hari na mapenzi. Lakini kwa Kemakas, msi alikuanga yuataka kubadilisha zile itikadi na yani zilizokuwa ni za kitambo. Eti ni kwamba lazima pale empara moja iweje kuoa nyinyi. Gine. Lakini hapa hivi kumbe kidogo Morio alijua kumuonyesha hapa kuna matamshi fulani wa fulani. Yes. Bila dua just a person. Wololo. Yenye namba mo kumbe matamshi yenyewe mpaka waleo hii hajaiweja kushika ama kuelewa maana yake. Abamo. What is that? What is that? Something my mother used to say to me when I was a boy. Wazi. Hilo ni jambo lenye namba mo mamangu alikuanga yuaniambia pale vini kiwa mtoto mdogo. I don't know. I've been trying to figure it out all of... Lakini bado sijaiweja kuja kulielewa. Nimejaribu pale vi kweli kuja kuli yani kulitafutia maana yake mpaka wa sasa sijaiweja kushika lugha. Lakini Morio huanga yuelewa siku na wakati mmoja maneno yataja kuwa mazuri na ukweli ni kwamba kumbe mwanaume atakuja pale basi kuelewa yenye na bomo mamake alikuanga yuomombia. Juani kwamba mwenzetu Melong naye pale kweli ukaweja kucheki already jamani mwana pirate. Survivor mwanze pale vi na kueleja. Kumbe sasa hivi aliyoja kuwatoa haswa na mamake akiwa mtoto mdogo. Zaidi ni kumbe sasa hivi manze pale mamake aliyoja kuangamizwa bado na genge lilokuwa pale hatari sana la mapirates daddy. Asante. Okay okay. Prince aliyoja kuonyeshwa jua nini? Wewe nenda mtuno sababu ni kwamba safari ni ndefu. Na isitoshe ni kumbe sasa hivi manze pale vi kumbe ile safari tunaichukua ni takriban wiki mzima. Tizama mambo. Lake jahazi manze kijana ndilo hilo. Moja kwa moja sasa niliyoja kuchafua maji ni mpaka upande wa pili kule Uchina. Sana sana nyakati za usiku ndiko kuna kuanga hatari. Yes, chunguja mambo upande wa pili nako. Lugha ni aje? Right. Wana Chinese na wao walikuanga tayari pale vi wamejitayarisha. Sababu walikuanga wanaelewa pale Prince Marcus toka upande wa Romo mse na Yuakamu. Hapa kuna mwenye alikuanga pale vi amesimamia hili genge la kikosi cha wana China mse na jina Admiral. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe mse mwenyewe alikuanga haswa pale vi ndiye zaidi ako na yule mwana princess. Hapa nako princess ndiye huyu. Ingawa ni kwamba vile vile fikira zake zilikuanga sawa pale vi na zake mwenzetu Mr. Marcus. Wololo. Huyu wako pale vina mfanya kazi. Ingawa ni kwamba kumbe princess alikuwaga yuwa zusha. Ndiyo yuwa kuja kuolewa. Ingawa ni kwamba kumbe mwenye na bamo pale yuwa mwoa. Jamba mwenye yuwa tahamjui. Hali mwe, yani hali yenyewe inakuanga vipi. How else will he look? Yes. Ndera hiki ya mudo itoe. No kolona hii ndege tumbumbu. Nene. Kumbe kairetu wapa na mjaribu kumuonyesha pana. Mini shaiwe jwa kuona wale maromania. Manze wana kuanga wazuri jo. Where? Usijali. Chali yako hata kuwa pale vi mtu mzuri. Seen one before. They are tall. Musky.
jewel. Uh-huh. And have eyes as blue as the sky. I do not care if they are small with red. Yes, Missy Jari kuhusu pale yule jamata kuwa inagani hari kwanza niweje kumjua na niweje kuelewa maisha yangu mimi naishi na nani. Si kawaida pale viku je kuolewa alafu pale sasa niweje kuwekwa kule manyumbani. Hapana. Mimi nimekataa hiyo. I know that as soon as I marry him, I lose all hope of fulfilling my dreams. Eskia. Princess, what look is that in your eyes? No. Wazi. No. Kube kawaida pale sasa princess alikuwaga na mipango ya kutoroka. Na kawaida Kamboch kaliweja kuelewa vizuri hapa wakihepa. Itaweja kubaki tena hapa ni vitisho. Juzi walikuwaga wamejaribu lakini wakashikashikwa. Sasa hii ni kumaanisha pale kamfanya kazi akaweji itikia mara na wakati mwingine. Sababu ni kwamba manze pale vimambo yanaweza onekana hapa tofauti. Lakini Princess Lai ako na mipango bado pale vini ya kuja kuhepa. Usiku wenyewe bado wenzetu wazidi chafua safari ni ajaje. Nikakueleja kawaida pale vichenye unafaweje kuogopa zaidi area zenye hiji pale vini mapirates ndadi. Melong namna gani pale kumbe mwenzetu kuja kuchomoka chomoka pevi kuja kuangalia liweja kupata lolo. Wengine pale basi kumbe vijana wame yani wametuna. Ingawa ni kwamba kumbe kule baharini Morio huanga yuahisi ya gidhana wakati kuna hatari. Tizama mambo. Yes. Radi manze pale viza chafua. Kidogo namna gani pale vi kumbe Marcus kalikamu wewe. Ati nini? It's your highness. Go back inside your highness. At the cabin. Wazi. Hapa huanga hakuna yani hakuna mambo mazuri sana sana nyakati za mausiku. Kidogo jamali muonya na kujua kumuonyesha jua ni kwamba wewe mwenyewe pale ndio ukaweje kuniambia niweje kulinda mpaka gidhana wakati takapoje kwenda China na turudi. Tafadhali. Eh, ke huru nikae omudu. Story gani bana? Wewe acha zako mwanaume. Vipi? Morio, zile radi manze pale kweli zilizidi. Pepo nazo dizo hizo gafra. Check your radio hapo vipale kwa kajahazi kengine genge manze pale limepatwa mishare mambo mbaya. Right. Kumbe kabisa pale ni vikosi vilivyokuwa vya mapirates tena washenzi waliokuwa hatari sana eneo lenyewe hili. Na hili ni jambo manze pale vikumbe atali leti heshima. Wacha wacha. And you sailed not far from the shore until they could see the destined land. And arrive they did to unknown. Right. Kumbe mwenye namba mopale sasa yu andika hii historia. Yenyewe pale likuanga ni mwanawe Melong. Aliyekuwa sasa ameachiwa ufarme na baba yani na urithi na babake. Wazi kabisa na ikaweja kuhusika manzeni aje. Kumbe kule ukingoni ndio wana Chinese pahali waliko kuwa pale wamepiga kambi. Zaidi sababu walikuanga wanaelewa vijuri maromani ya nao pale vi wanaume wanakamu. Mambo vipi? Swafi kabisa wenzetu na wao kumbe kucheki. Waliweja kupata urithi pale vi genge la waseja lilikuanga limuategea tegea na mnagane. Asanti. Selamat pulang, Merong. Admiral Liu Yun, will you not help me? Right. Princess namna gani? Baada pale ni ya kumshawishi mfanya kazi na akose kufaa, yani pale vi wakakosa kuhepa. Sasa hapa kube yu wa muamuru Admiral. Apa. Lakini kumbe jua ni kwamba Admiral nae hanga liweja kuitikia ruga hata moja yake huyu kairitu. Sababu wanaelewa vijuri, kumbe sasa kweli kwa wana Chinese inge kuwa mbaya. Kasupu, mehanga waliwasili na ikaweja kusemekana uridi pale. Yes, Prince amewasili. Asanti. Alright. Ikabidi pale kumbe sasa jamani aweje kupata kuchomoka. Saidi za outside check ulinzi umewekwa. Ehe. La kushangaza ni kwamba kumbe walikuwa wanafikiria pale vieti kutaweja kuja jahazi nyingi zaidi zijae bidhaa. Merongdi alikuja na mdomo. Already pale basi kumbe wamewasili. Wa! Ninamuona jo. Chali yako anaonekana kofiti. Kairetu manze pale utafurahia. Kumbe wamfikiria pale ni Merong. Asanti. Lakini you have strong sons with this one. Dokia mwisho theredia. Toka hapo wazimu. Nanda kuchapa ushangae. I am Admiral Liu Yun. Yes, mimi ni Admiral. Pleasure to see our August Prince safe and sound. Aha, nataka kuona kama Prince wetu yuko sawa. Give me. Is China so small that you send a single ship? And you do not look Roman? You do not look Roman. The convoy was almost destroyed. Uh-huh. And yes, I do not look Roman because I am not Roman. I am merely the man lucky enough to have been hired by the Romans to escort this precious cargo to this meeting place. Exactly. Lysias is held up at Goa, awaiting for the second Roman fleet. And I am Merong Mahawangsa, at your service. Oh, and this is Marcus Caprenius.
Marcus Capranius, Prince of Rome, na amekuja kabisa pale ni kuja kujitafutia mpenzi wake. Asanti sana. Wacha kidogo kairetu tena kuangalia. Yule jamaa anaonekana ni mudhuku, kama ni yeye manze pale hauna bahati. Wewe toka hapo na nimekuambia kumbe usiniambie mambo na hao wanaume. Kumbe nini? Already pale sasa Kiki yako na plani na mipango ya kuja kuhepa. Prince Lai ukaweja kusikia, yani Princess Lai ukaweja kusikia kwamba yeye mwenyewe pale hana plani za venye na bomo kumbe angaliweja kuolewa na huyu fala manga. Asanti. Mori unaye kumbe aliweja kuonyesha utaweja kuongoja mpaka siku na wakati wa harusi. Princess ndio tuko naye hapa lakini hata kuruhusiwa kumuona hiyo inaonekana pale ni tisho. Imagine. Sasa kuligana na mira na isitoshe pale vi kweli kufuata sheria. Asanti. Not so bad. This is a nice place. Wazi kabisa. Hapa kumbe Melonga aliweja kuonyesha this is not a bad place, ingawa ni kwamba kumbe manze pale vi ulinzi lazima uweje kuwekwa wa hali ya juu. Until then, mimi mwenyewe bado ni bodyguard wake pale vi prince we. Ni bodo ni damenya duka gobe. Pesa zangu lazima pale utaweja kuniletea ama utaweja kunipatia. Namna gani wewe? Jamani apange kamjeshi wake. Jua ni kwamba lazima waweje kulinda gidha. Ghafla aliweje kuona pale kuna kamshenzi akachomoka. We are being watched. We are being watched. Hiyo ni kumaanisha namna gani, ni akina nani hao wanenye wanatusorora? No need for worrisome looks. They are the natives of the land. They are the natives of the land. Kwa hivyo hawa wanaonekana pale vi kumbe sasa ni wakazi wa hapa, hawana ubaya. Asanti tena. Start wedding preparations tomorrow. Wasikia nini? Start wedding preparations tomorrow. Usiku wa leo manze pale kumbe ni ajaje. Ulinzi kabisa lazima pale ungaliweja kuhakikishiwa ni kwamba pale vi huko wa hali ya juu. No, this... kabisa kumbe wenzetu na wao walikuwa ngapi vi pale wametulia kule, yani kule outside. Asanti. I was too young when I was taken away by my father to sail the ships. Wasikia nini? Remember... kabisa kumbe sasa jamaa yuakumbuka tangu utotoni mwake yeye mwenyewe pale, basi kweli hakuna maisha mengine amejua isipokuwa tu pale vini yari ya bahari. Alikuanga ni mtoto mdogo venye na bomo pale akaweja kuja kuchukuliwa, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe yeye mwenyewe kweli hakuna chochote chenye na bomo pale vi kingine anaelewa maishani. Kumbe jamaa anaelewa pale, basi kichaina kimbo, yani kimpango. Wakaanza pale kuneko yani kabisa hapa wakiwa na admiral. Sasa mwenye ako na shida pale ni Maka, sababu ni kwamba kumbe Maka sashika shiki yale matamshi yenye anaendelea hapa. Wajidao yoke meirong ya atou nali naoshi tingshuo ta yaoshi chung. Wee, kube sasa manze pale hivi kweli ni aje. Jamaa nasema hivi, huyu mwingine nasema vile. Hai, hai. Natinie murashe, natinie murashe, muralu madu. But, yes, uni upuzi. Nini mbaya? Umeenda wapi mse? My prince. Aha. Where are you going? To think. To... inaenda kufikiria, at least pale nitafute watu wenye tutaongea na wao. I have sworn to keep you safe. I have sworn to keep you safe. Destroy anyone. Yes, na nitamvunja vunja yeyote mwenye paridhia tacheza na mali yangu, sababu bado kabla hujanipatia pesa bado wewe ni mali yangu. Watch where you sleep tonight. Right. Jamaa manze pale kumbe wewe niangalie. Yes, na uniwekee ulinzi wa kutosha, haina noma. Hey prince, uchunge. Do not do anything foolish. Do not do anything foolish. Sieti pale viweje kwenda kuanza kufanya usuru. Lakini kumbe prince una habari namna gani? Yeye mwenyewe ameboeka, sababu ni kwa bakube ti ataweje kumuona mpenzi wake hapo kesho. Wazi. Ilibidi pale basi kumbe kanze ni aweje kupata kuchomoka chomoka ghafla. Kwa kivuli pale aliweje kuona princess mwenyewe pale yuaji, yani yuajitayarisha hapa mdogo mdogo. Yeah. Enewe yoyo. No dikolia. Haisuru. Sitauliza mengi. Safi. Wenyewe usiku ulikuanga ni mrefu. Lakini kabisa pale ukaweja kucheki ulinzi nao ulikuanga pale vini wa hali ya juu. Lenye liko kumbe princess naye alikuanga pale vina mipango venye na bomo kweli angaliweja kuhepa. Sasa wakiwa na yule kairetu wake, alikata kauli moja kwa moja, lazima pale vi kumbe waweja kutu, yani kurarua hema hapa. Make sure ni kwamba at least manze pale vi kweli wame go missing. Ikifikia ni hapo kesho asubuhi yake, sasa hiyo itaweja kubaki ni story ingine. Cheki mambo. Wee, hapa kutulia. Ai, hii ni story ingine ileti heshima. Cheki maneno. Kabisa pale walikata kauli ni kuja kuchafua kichaka. Mbio mbio manze pale vi kumbe ni kuja kuchomoka, lakini kumbe wasiwe na habari hata pahali walikokuwa pale vi wanaelekea ni side gani. Wolala. Kuna mwa, yani kuna giza, lakini kumbe kike alikuanga mereta mwangaza. Yani umereta pale vi ni aje. Burungo, aina noma. We bora tu pale vi kumbe ni tuje kuelekea, lakini tuhepe na tuede kabisa. Kumbe princess hapa yu wadaisha na mna gani. Yes, ye mwenyewe manze kuolewa na huyu faramanga. Hata ye mwenyewe pale hamjui morio mwenyewe ni mtu aina gani. Lenye liko ni kumake sure ni kwamba kweli amehepa na ameishia kabisa. Watatafuta mwingine pale vi wa kuja kuolewa na yule chizi. Ngoja. From beautiful music for your ears.
Then we shall plan for. We shall plan. Right. Gidhana wakati wenyewe kumbe Marcus na Emory alikuanga gidha ama alikuanga area zenyewe hiji akasikia pale wanawake wanaongea na akaelewa mmoja miongoni mwao dear princess. Gafra waliangusha ile botoraiti maskini. Vipi maneno? Wololo. Kumbe kaire tutenda kuangalia bestie. Aliweja kuona jamaa si mtu mbaya venye alikuanga yuamfikiria. Eni mudoti yoge. Gukwiraga jaba niwe ndo. Yakuba mwana wa kahuru. Eh. Haizuru. I am the handmaiden. Yes, wasikia namna gani kumbe kaire tu alikana na akadaisha namna gani? Mimi sio princess. Mimi mwenyewe pale ni mfanyakazi. Sasa botch kakule akajifanya pale yeye mwenyewe ndiye princess. Wewe ndio mimi ndiye princess. Unataka nini? So. Yes, the princess is composing a poem. Walala. Kumbe sasa una habari ati siku hepa walikuwa na hepa ati walikuwa anga pale view wamekuja at least pale ni kuja kuimba poem. Poem yenye na bomo pale msee atakapoja yani kike atakapoja kumuimbia chali yake. Ehe. My writing supplies. These are her writing supplies. All right. Na inaonekana ni kama mnatoroka. Mimi kuangalia kwangu ni kuhepa mnahepa wewe acha na vitu zangu. Sasa kube imagine kagore yeye mwenyewe ti ayuajidaidie princess. Hii ni mbaya. You're running away? Yes. Na mnaelekea wapi? If you have to know the truth. So run. If you have to know the truth hapana sifai kujua ukweli sababu najua ukweli. During tempest. To travel. Kulingana venye na bomo pale vi mnaonekana kweli usiku na tena kuna giza mlikuanga mnahepa. Mwenye pale vi wajibu maswali yote kube ni princess Rai. You wish to run away? You wish to run away? Hata mimi mwenyewe naweza nikawasaidia mtoroke. Please. Yes. Jamaa akachukua pale vi burungo. Kujeni sasa ni waonyeshe njia. Yaani ile ya hudhu ya kura. Nitudhie. Yendi. Escort us to the jungle. Wazi, escort us to the yani through the jungle. So afika kabisa. Moja kwa moja sasa imagine ni kichakani. Mambo namna gani lolo manze pale vini mdogo mdogo. This time ni waweje kupata yani waweje kupata kuishia. Lakini kumbe jamaa sasa aliweje kuelewa hapa amepata nafasi nzuri ya kuja kumjua kike zaidi. Even learn the language of this land. Oh yes. And Latin too. Carpe diem, quand minimum credula postero. Wasikia nini? Kuligana na princess venye alikuwaga yuerewa ni kwamba maromani ya kwanza wanakuwaga ni watu wengine wakorofi sana. Lakini kube mwenye na bomo pale yuajibu yale maswali. Jua already pale sasa ni princess mwenyewe. E atirire julie, princess ni nani? Wewe unadaisha ni mfanyakazi lakini wewe ndio uko na mdomo kubwa. Hapana, lazima ningalimuulizia maswali sababu yeye mwenyewe pale hajuangi kuongea sana. Yes, na anasikianga pale vi haya na uoga kuuliza maswali mengine. Botige. Yes. Mori kube pale vini kama yani alimesea mambo. Na akaweja kuona kulingana venye na bomo pale vini mnaongea. Ai. Hapana. Ha, mutikahe niye na mutikahe igise. Nini wewe? Kinda. Kakuradhi yatia. Why would I be angry with you? Yes. Mimi mwenyewe pale vi jamaa sijakasirishwa na wewe. Mimi bado ni mfanyakazi. Na mbona yani unaongea kwa niaba yake princess? How have the fates bestowed upon the princess a husband to be who understands the Eskia. Kabisa pale vi kuja kwa yani pale vi wewe mwenyewe ndiye prince. Lazima uje kuelewa mkeo huanga yuahitaji nini. Princess, I understand. You must have hundreds of girls in Rome. Eskia. Ugaliweja kuwa pale na wanawake maerufu na maerufu upande wa Romania. Sasa ulikuja hapa hivi kufanya nini mwanaume? Me away. Hey, you wanted to run away, not me. You wanted to run away, sio mimi. Alafu hapa mfanyakazi wako mbocha na kusaidia. And you say that I do not want you? Yes. It seems like you do not want to be married to me. Wasikia namna gani wewe ndio hutaki kuolewa na mimi na kawaida hata mimi mwenyewe sikuaga nimepanga hivi. Kiki akajam na ikabidi pale niondoke. Niki kiruno oria. Nikirusha maneno ana yani anaumia. Is not the handmaiden. Yes. Oh. She is not the handmaiden, you fool. I don't want to know what to do. Wasikia namna gani? Yeye mwenyewe ndiye princess mjinga wewe. Neke, kokora kwa wewe dhuda tadira mwanaume. Asante. Vipi mambo? E place wenye mbomo pale basi kumbo lojo kuja kutokea. Niaje kairetu manze pale vile lojo pendeswa na hari venye mambo pale basi yako area zenyewe hije. Kumbe nini? Lolo, eneo raonekana manze pale vile kweli ni eneo pale vile kopoa. Wacha tu. Nikikilago Kenya. Eh? Na ulikuanga umeni enjoy. Sawa.
Eshwali. Vipi jamaa alitaka kabisa pale lazima angalie jokjua mengi pale kumuhusu Princess Lai. Na kabisa sasa weje kuelewa huyu ni bibi aina gani mwenye nabomo pale vi wako naye. Ilibidi pale wametulia hapa kwa muda. Kabochi kabidi sasa pale basi yeye mwenyewe ni aweje kujikata. Aliyai niyo na dire hau. Mimi mwenyewe si yuko hapo. Asante. Forgive her. It was my desire to play the trick. So you want all men to desire you. That is what's wrong. That is why you are angry with me. You think you know me so well. You think you know me so well. Jamaa unijui na imagine pale vi kumbe ni mengi yangu pale vi hauelewi. Nini mbaya? To be stuck in a palace or castle. Right. Lenye liko kumbe princess hakuanga yu ataka pala kija kuolewa. Eti ni kwamba tawejua kuja kuishi pale kule ndani ya castle milele. Kumbe vile vile Marcus yale maisha ndiyo hakuanga pale vi yu yapenda. Na ukweli ni kwamba kawejua kuelewa vijuri sasa kija kumuoa kike. Itabidi pale sasa manze wamefanya lolote lenye na bomo kabisa ilikuwaga ni kinyume na sheria na itikadi zao. Abamo. Any palace in any country. So there are no arrangements for us to stay in China? Plani zako ni kuja kuishi hapa side ya China. Kiki akaja kumuonyesha hapa na plani zangu ni kuja kuwasaidia pale watu wangu. Na kaiona nio no ina ni mivako yako wai. Sijui pale vitu megongana vichwa sawa ama namna gani. Go, I wish after I went. After I take you as... Ulala. Yes. I'd like to be caged at any palace or castle. Wasikia nini kube kiki aliwejo kumuamba, yani kumuahidi jamaa. Lenye riko manze pale vimi mistaki kuwa haso eti nimekuwa pale vi kumbe sasa nimefungiriwa. Kule ndani ya pale seti ya kuna popote naenda. Jamaa kawejo kumuonyesha unajua nini. Ahadi yangu ni kuwa pale basi ni kiori, yani ni kikuwa. Manze ya tawe mwenyewe pale utakuja kupenda sababu tutaweja pale kuzuru dunia mzima. Kumbe gedhana wakati wenyewe, manze pale vi chunguja kagua kuna washenzi waliokuwa pale wanawasorora. Sorora wenjetu. Wolala. Wacha. Hapa nako nikakueleza manze pale vi kumbe kuna ndoto ndoto. Zenye na babo pale ni ndoto hatari hatari pale kwa mwenjetu. Vipi? Lakini kwa sina mwanangu sta. Pero dira tu ka, pero dira tu ka. Ma bukan perempuan. Alright. Morio nikakueleza kumbe alikuanga pale vi na mawazo. Huyu alikuanga pale ni mamake Merong. Lakini kumbe sasa manze pale madhari kufahari badi beste akiwa mtoto mdogo kabisa. Amini usiamini. Shida ni kuwa wololo maskini pale kuna maneno alikuanga pale yuampatia patia mwanaume. Yes, ama yuamueleza pale basi mwanawe asubuhi asubuhi kesho yake. Jua ni aje aje. Morio maskini pale kumbe sasa ametuna. Aje ruga manze pale zile doto zimemshika shika. Merong, dokere. Wewe mnaniamsha na bado ni usiku. Nyangao. Kumbe si usiku. Makosa maskini hapa hivi kweli. Let me get back to sleep. Yes, let me go back to sleep. Urauga atia. Si usiku ni saa 9 za mchana, imagine. Lakini kumbe sasa wingu manze pale hivi ndilo limeziba ziba. Beshti pando pando wa juju. Sasa ni aweje kuelewa vijuri nini chaendelea. Tafash ni kuwa already amini usiamini hapa hivi kulikuwa gana maneno. Maneno yenye na bomo pale basi babaya alikuanga ni mabaya zaidi ya sana. Amini usiamini kimekuja kikosi kilichokuwa pale vini cha wale mapirates hatari kubwa kusema tosha. Cheki cheki. Na alafu kumbe wale washenzi walikuanga pale vi wanatumia mpaka uchawi. Uchawi wenye na bomo kumbe sasa ndio ulikuanga mambo mbaya hapa. Ati nini? This is sorcery. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe una habari namna gani? Wenzetu lazima pale basi kumbe waweje kukamata na waweje kujizuilia kwani wakaweje kujua vijuri manze pale vihi haireti heshima already. Wale washenzi wamekuja pale wakiwa na nia aidan ya kuja pale vi kuangamiza wenzetu wakiwa wote. Namna gani? Kila mmoja miongoni mwa wasoja sasa ni waweje kukaa standby. Ati nini? Kumbe upande wa pili hapa hivi nako ni kule chakani. Ni aje aje princess manze pale kweli wakiwa na prince Marcus yote wametuna tuna. Kambochi nako ndiko haka pale vika metulia tulia. Lakishangaza ni kwamba oops makosa huko hiyo cheki tangu jana usiku manze wenzetu walikuwa wanafanywa usuru. Worolololoi. Woi Marcus alistukia manze pale vi kumbe panga. Ni aje aje kajamaa. Wewe. Morio maskini kumbe kusorora. Akaelewa manze hapa hivi ni kunonzero. Wacha wacha. Lile genge la magaidi. Nikakueleza already hapa kuna kamchawi. Cheki kamuze. Wewe ni kuleta mangu vu zote zote. Nemoko menya huko ni kwarogi. Manze jahazi manze pale zinateketea. Imagine ni uchawi wake huyu mofaya. Vipi vipi? Mutakipata cha mtemakuni wa shenzi. Jesu mudhaka.
yaya. Ni aje Admiral na mwenzetu Merong. Lugha namna gani roro maskini pale kumbe vipi? Washenzi nigidhana wakati wanafika kule kule ukingoni. Vipi Admiral akaja kudaisha genge lake manze pale nilikae chonjo. Angalia wachawi sasa pale nikutupa mishale. Waya. Oh, Admiral, I don't think it's only the bug you need to worry about. Mishare ni mingi cheki. Waya. Nyeshewa. Jesu mudhaka. Kamu jeshi maskini ya paangamizwa. Walalalalala. Kako ngevia. Maskini pale una dedi mala yoyo. Kisha na maana. Cheki sasa genge manze pale vini kujo kujo kushambulia. Hapa baba na koleja pale vita ni muherega kakamadanwe sasa. Walala. Atinini. Ireti yeshima. Woi woi. Brother. Ndugu. Ni kuna unzuru zaidi ya mbele. Hapa sasa manze pale ni anaye kaerewa. Lazima pale weje kuja kujitetea. Ati nini? Merong jamaa wetu. Wayayayaya. Nini mwukume nyadhi nigiri. Gathia. Washenzi na mnagene. Takuja kujipata. Yani pale vim takuja kipata cha mtemakuni. Na hapa kuna chao nini? Nda wakata kata mshangae. Waya. Kamjesh. Kila mtu ya jitete. Mwuri una mnagani. Itukore. Yani munaweza kuja hapa pale muweje kudai nyinyi ni wanoma. Ngoja sasa tutaweja kuerewa ni nani mnoma. Mimi na nyinyi. Mwanaume. Ai. Panda juju wa ire aile. Yoelewa vijuri manze pale vikweli ya ileti heshima. Yuajaribu pale kumuita maka sasiwe na habari yori de prince alikuanga mebambua pale na lile genge lakina mitu enyewe. Hawa nkakuleja manze pale vi wamekuwa sumbua kwa muda mrefu. Tizama. Woyoyo. Kubi Admiral na pale vi yuwa mtafta princess. Vipi maneno. Magaidi na kuleja kweli wamekuja pe vi kwa fujo. Anji mambo. Lazima tujitete. Marcus! Marcus! Ndiyo yu. Ate, ulaiku watia. Golden lock! Wearing a skirt! Umeona mwana umefurani wa furani? Niego kualtena akua. Iko vipi? Ngai. Kwa tage kue funda. Tuge tida atugia nite. Wazimu. Ulala, brother ni kubaya. Ndugu ni kunafika. Tunaua watu, tunachukua vichwa. Angalia mambo. Ni aje maskini pale kumbe ma warriors waliuawa. Kumbe Marcus already pale wamebambwa na kairetu. Na lenye liko already pale hili genge lilikuanga pale vina haja ni ya kuja kuitisha nini? Pesa kiasi chenye na bomo kweli wenzetu hawangaliweja kulipa. Ndio wao muangamize Marcus pamoja na princess. Oh yeah yeah. Admiral namna gani? Mori hapa ni kujitetea. Ukaina nyedaga ndo ige. Kujeni sasa. Oh. Merong munacheza na buyu. Ngoja ngoja. Katambe sasa. Mumenizoea washenzi. At a time. Captain, behind you. Yes, Mario. Behind you. Asante sana. Ngokai. Nawaambia nda wakatakata. Mshangae. Cheki. Hapa kuna chao nini? Brother na kueleja ruga ni mauano. Gafra. Cheki, cheki. Kamba ndo hiyo manze iliyoja kufikia jahazi la kigaidi. Sasa manze pale vi kumbe this time washenzi waanze kusafiri moja kumbwada ni ya mwingine. Princess maskini pale alichukuliwa na jangili. Moja kwa moja ni kuja kuelekea mpaka upande wa pili kule chini chini. Wololo. Hii haireti heshima. Vipi vipi? Kumbe Marcus kuja kucheki story. Morio aliweja kuona hapana. Ai. Hawa wajinga watahepa na kairetu wangu. Morio, sasa nisaidie, ulikuwa unasema wewe unataka nikuwe chaliani manzi yako. Inywe na inywe. Nikumkumbo sambazira. Kuwa sambazia sasa. Morio alijitetea. Ndio anakaelewa lakini sio sana. Marcus chunga pata pale ile kamba. Mala hiyo this time pale vini kuja kuteremka kwenda kumpata mpenzi wake. Right. Mwanaume naye. Hapo ni mngangano. Mada bro pale lakini kuangalia aliweja kuona Marcus ndo yule pale kwa jahazi la kigaidi. Lololololo. Asanta. Morio vipi? Atiatia. Kuna kokoweta. Chukua pala. Gai odarate meka. Mwadhani. Jamaa amekauka. Wacha. Atuna du. Hebu kuzapi viki jana. Wacha. Usiki sisi uwaga tunatumia uchawi. Hata ukitukata vichwa. Uwaga atukufi. Nyangau. Leta hii paga. Sawa sawa. Na upuzi diwa tutaki. Kufa burari nugu. Ho ya ya. Oi she maskini pale kumbe ni aje. Princess aliweja kujichekia chali yake. Kwenda huko. Kunywa maji wazimu. Imagine. Yo. Kometi ya kuma kodo na kodo. Angalia. Radi sasa maskini pale papo hapo mvua ikaanza kunyesha. Imagine. Yes. Nasi mvua kawaida ukasikia pale ni uchawi wake huyu kamze. Genge na mapirates lenye lilikuanga limegua yu area zenye hiji mambo wacha. Imagine. La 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 la. Mwanaume manze pale kuja kucheki venye kama umana. Hasira manze pale vikweli ni za mkizi. Cheki sasa. Kata kata wadhi bila kusamehea. Katambe. Wazi. Ho ho ya ya.
Yani mumeua mdosi kabla nilipwe. Ngoja ngoja. Uwisho linurera. Wazimu. Cheki tuigine. Makosa. Hapa hii nakueleja ni mbaya. Mwanaume vipi manze suodi na katika naona hapana. Lazima niue watu. Manze manze. Noka haki. Washenzi hii ni wengi. Beshti amebakia solo manze pale vina unacheki mamako mende. Inongenge ya kahuru ne aigea. Fashta maskini pare panda juju. Vipi maneno kumbe washenzi walikata kauli pale vina kuja panda juju pamoja na yeye. Wamtaka melong pale vicha dietu akiwa maiti. Aje maneno lulu maskini bado kule ya iria ili mnganga no morio. Woi woi. Hii ya ireti ya shima. Wajinga waonekana pale viku elu walikuanga wamekampale. Yani hapa kama wamejitiarisha. Tizama damu venye ya natiririka kule chini chini. Sababu ya vita manze pale vive venye kameshikamana morio. Kubi alishanuka washenzi wote kubwa wako juu sasa pale basi ya ile kago. Sasa ne pale nikuja kutafuta plani ya venye na bamokumbe hii burungo ingaliweja kuteremka. Na kile kimti kikianguka. Wajinga mtabodo wanyote. Makosa. Chucky. Wahaha. Wote. Makosa pamoja na mwenzetu walikuwa miongoni mwa wenye wakaumia. Cheki ya kina Gaitongo. He. Mundo anashokia ngindie. Yes. Cheki kengine. Hai. Oka kehe. Wada. Unafikiria nimekufa. Katari kodi mina adhime ile. Kenya kanamuka. Nuzio ina roho kugira. Enyo. Kenudhi ya koma koma. Enyo. Ari katwa. Hey. Wada shetani. Hey, wow, morio mehema, lakini vipi, alijaribu wawezavyo atiristi manze pale vini kuja kuhakisha kwamba, bana basi besti pale vini me survive. Vipi vipi, ireti yeshima angalia baba, kweli na kuleja hili kuanga pale tena ni hatari moja kubwa zaidi. Washenzi miongoni mwa wengi kati ya wale mapirates ndiyo wameyaga dunia lakini, mwanaume vile vile. Ai, sijisikii nikiwa poa. Venye najisikia, wacha. Soja alianguka. Imagine. Why? Wengi wamekufa, wengi wameaga dunia na wengi pale vi wakayapoteza maisha yao. Isitoshe manze pale ukacheki princess naye aliyojua kuwa ametekwa nyara pale vika ile tu. Kumbe kwa bahati ya Maulana, ukaona mwenzetu alikuwa gamedaisha kuna watu wanawafanyia usuru. Hapa ulide kumbe kunaye huyu kamze, mwenye aliweja kuelewa vijuri, moja kwa moja hapa kweli Morio anaweza kumsaidia. Vipi sasa? Aha. Zamani kakueleja kuna ndoto yenye huangaiwa kumbuka. Hii ndoto manzili kuangania mamake. Yes, kabla mamini aweje kuuawa pale na genge la kikosi cha majambazi. Saika aliweje kuonyeshwa na mamake aweje kujificha hapa na asije pale vya katoka gila. Angalia. Lakini tangu siku na wakati mami alikuja kutoka, besti pale akaweja kujua vijuri mamake maskini pale ameaga dunia. Kumbe nini? Sasa zile ndoto pale hivi. Yes, jamaa yua otaota akiwa hapa hivi manyumbani mwake yule kamze. Mwenye na bamokumbe sasa hivi alikuanga ni moja miongoni mwa waliokuwa pale hivi wana kijiji. Kumbe huyu buda alikuanga ni moja miongoni mwa waliokuwa pale hivi wale wachawi. Naamini usiamini ndiye mwenye na bamo pale aliweja kuelewa hapa. Melong mwenyewe tu pale si jamaa hivi hivi. Mimi naitwa Kasim. Jamaa namna gani manze pale vimi ndio nikakuokoa. Na hapa kuna kabinti wangu atambulikane pale kwa jina Imbok. Haisulu. Koni kuliendaje? Si ati kwa ni kuliendaje, jamaa ulikuanga umeumizwa. Ulichapwa takriban kufa. Na mbona uniokoe? Yes, kwanza tulia. Tuna mengi manze pale vimi wanaume ya kuja kuongea. Yes, lakini mpaka kabla pale viweje kupata nafuu, lazima haswa pale viwewe mwenyewe uweje kutulia area zenyewe hiji. Wazi. Manjeri club. Glangang. Right. Cheki. Kwa genge la kikosi cha mamua fire. Amini usiamini sasa pale wale mapirates wana, yani wako na territory lao. Ndiyo wamemteka nyara pale Princess Lai. Hiyo ni ishara moja kumaanisha uridi pale wameunda, yani uadui kati yao pale na wale wana Chinese. Aha. Waga wanakuita nani? Laya jituturikandari mule panjinga. Yes, jina lagu si nzuri kwa maumbwa kama nyinyi. Olu maneka kware. Chuga sana. Kudine harus. Yes, hawajawafunza pale vi tabia huko kwenyu. Huku wanga tunawafunza tabia sana sana. Wewe, ebu niondoke. Kamawas. Wee, niaje. Mutu wenyo ikamawas. Wachana na huyo kike. Tafadhali. Kumbe kamawas ndiye alikuanga pale vi. Sonku, wakikosi cha mawaria. Asanti. Ati.
Apa gunanya kita menculik putri? Unae pale alikuanga yuajulika kwa jina Taji. Na Taji na Kasimu walikuanga kumbe sasa ni wachawi waliokuwa pale viwa mwanaume mmoja. Yani wakafunzwa pale basi jinsi na njaro za uchawi. Taji akaweja kuhepa kwa kikosi cha mapirate. Kasim ukaweja kucheki alibaki kule kijijini. Na kawaida ndiye akaweja kumsaidia mwenzetu Melong. Wewe kaile tunakuambia hivi. Kabla nimalizie na wewe utakipata cha mtemakuni. Tayari sasa tunataka pale kutuma message upande wa Uchina. Yes, princess kabisa sije kwanza akaweja kuumiza umizwa sababu unajua pale vizuri ataleta mali. Yes, na venye hata kuja kuumizwa zaidi ndio pale viwa shenzi tungaliweja kupata. Genge nono wataweja kujua sisi pale yani mageruda ndio walikuwa wajiita yani wale mapirates wanga tucheki na watu safi na tunataka pale basi 1000 gold tails hizo pale basi kumbe ni aje zitaweja kutusaidia tuweje kutengeneza pale kijiji na ma warriors tuweje kuwa nao mambo mengi. Yes, hayo tu tunawapatia nionyo ni kwa muda tu pale wa miezi miwili la sivyo kutakufa mtu totie daga ileru iwe ini ya tia menjadi raja di selani. Right, mambo vipi? Yes, Kasim naendo huyu. Ukweli na uhakika ni aje bado pale sasa yu wajaribu koroga koroga miti ni dawa. At least pale vi kweli kijana ndo aweje kupata nafuu. Morio na sasa kumbe ni aje pale shaweje kupata poa kiasi. Lakini bado pale vidonda zake zaonekana haswa manze pale vivi na vuja damu ndani ndani. Kamze ako pale basi kumbe na madawa yote ya kuja kufix vile vidonda kwa muda pale basi yani ni wa wiki kadhaa. Jamaa ataweje kuwa kumbe sasa pale yuko sawa. Morio anadaisha lazima ni, yani nisikae hapa. Prince maskini pale nimeona amekufa. Na isitoshe princess akachukuliwa na wale mageruda. Hii ni story ile ya heshima. Mulera kevye bara. Sasa kumbe msia na murumia Morio. Unaenda vita na hata we mwenyewe pale ujielewi. Nini mbaya na wewe? Pun tidak dapat hamba tunaikan. Right. Ukisikia wale mambuyu hawananga speedy ni Kasim. Sababu ni kwamba kumbe anaelewa vijuri ni aje. Huu mwanaume tu si yani si kijana hivi hivi. Kasimu kaja kusikia ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale vi wale ma prophets mambo zamani. Na alikuanga yuelewa vijuri kuna siku na wakati atakapoja kuja msee wa kuja kuokoa kijiji chao. Naamini usiamini sasa aweje kuokoa nchi yao kutoka mikononi pale mwa wale ma pirates dadi. Aha. Jadi kama kampung kami ini hapa kijiji manze pale vi unaweja pafanya manyumbani. Sijui pale vi una vitisho gani mwanaume? Nini mbaya na wewe? Kami tepi air. Hakuna haja kuja kuje yani kuishi kule mtoni ama baharini kwa muda mrefu. Na tukiishi na wewe, kijana nakwambia manze pale vi kumbe maisha yako yataweja kuwa rahisi. Aha. Morio haamini na kawaida haelewi venye na bomo pale kamze yuasema yuasema ni aje. Aha. Kaide tu ndiye huyu wanga haongei mengi. Kube kiki aliweja kuokolewa mikononi pale mwa wale mageruda. Angaliweja kufanyiwa maovu na Kasima kamfanya bintie. Ingawa ni kwamba wazazi wake halisi kama yani kama nzi mwenyewe waliweja kuangamizwa. Vipi mambo? Ya tidak percayakan orang luar. She does not trust the outsiders. Geruda. Kwa sababu wazazi wake waliangamizwa na wale mageruda. Ah. Mengapa saya makan hamba? Na mbona ukaniokoa? Sasa hilo ni swali lenye na bomo kamzi alimuangalia mwenzetu akamhurumia. Nilikuambia utulie jamaa mpaka upate nafuu. Wewe najua pale vi kweli ndio utakuja kuwa kiongozi wetu siku na wakati mmoja jamaa. Vipi? Mwanaume ilibidi eti yeye mwenyewe pale basi naye aweje kujipa shughuli chunga sana. Ehe. Hapa kijijini kutoka manze pale siku wa muda mrefu. Wazi. Woi, kasar perlakuanmu. Bila mau pergi dari sini? Yeye, wasikia kaira tu anamuuliza utaenda siku gani wazimu. Pak Kasim begitu percaya. Yes, Kasimu mwenyewe amekuamini sana. Venye na bomo mimi mwenyewe sikuamini. Amini usiamini, kike mwenyewe pale kumbe kila mmoja mwenye na bomo ni mgeni huanga yuona pale vi ni mwana Geruda. Na zaidi pale vi ni adui yake. Aha. Silapkan hamba dengan orang lain.
kami sekalian suku berpecah belah. Yes. Lawan sesama. Wewe mwenyewe Kasimu anasema pale ndio ungalojua kuwa kwa kijiji chetu, lakini ukweli na uhakika manze pale vi mimi sina ile amani na wewe. Ati nini? Tu hari itu juga malam di bawah tempat aja tuh. Sehingga mendapatkan mimpi. Yes. Na hilo ni onyesho lenye Kasimu alikuanga maonyesho ni kwamba kumbe kutakuja mtu mwenye atawejua kutoka kule baharini. Sasa ni wewe. Utasembuh. Lakini sasa wewe mwenyewe pale vi unadaisha ni weje kupona pale vi vidonda zako zikishapona wewe mwenyewe uende. Yes. Okay, kwa yake kina doko numa wewe. Unajua nini? Chuga sana. Mimi mwenyewe pale vi venye nimeelewa hizo ma profesi zenyu mimi uanga pale vi siaminiani nazo. Sawa. Na tuheshimiane wazimu, niko hapa tu sababu pale mninileta. Hata kama hamngenileta singejua huku kwenyu. Ni atia. Wacha pale vidonda zipone. Kuna uhakika hutajaminiona tena, nitakuwa nimeishia. Jizi wewe. Unanileta jua aje? Eh? Ukan and Hana. Yes. Shida za watu wenyu. Hiyo pale si shida yetu. Na nikiwetele ile. Kumbe kaile tu aliweja kuona tumekusaidia nugu. Mpaka ukapata pale basi nafasi ya kuongea ututusi. Ona tukadhiro usio. We. Ishia. Duo hito chika kufunda. Kwanda. Dozi ye nekewetele ile. He. Mwana ume manze pale ya kashanga. Ika kakari nako. Kari kako mamu hiri koliko. Wee. Tulia. Heyo. Shida gani ukonazo mama. Chuga maisha. Jamaa hili bidi pale kumbe eti ndio wewe kumtuliza kairetu na wewe unaonekana wewe ni msupu. Kwani nini mbana wewe? Ye? Kawarogirwa na duge. Gafra aliona pale kumbe kuna arama. Kumbe zile arama kike mwenyewe aliguaragwarwa na yule kauzi mwana Geruda. Naamini usiamini sasa manze pale vika ile tu angalifanywa maovu isipokuwa pale ni Kasimu. Kika ilibidi pale basi kumbe na wewe kujikata. Morio naye akaweja kuelewa vizuri pale basi kweli. Haka kameonekana pale kweli kariko na maisha mengine hatari hatari. Wazi kabisa. Mambo hapa nako pale vi kweli kwa wale Mageruda ama wale mapirates kumeharibika. Cheki cheki. Princess waliletwa pale na yani na kamfanya kazi. Lolo. Kukoto tirare kwa tuhuti ya veda. Kwela. Hiya ile tieshima. Lakini kumbe plani yetu wako nayo ni waweje kuchomokea kule dio. Milango hakuna kufungwa sababu gani? Wako kati kati mwa kijiji unaweza enda wapi? Angalia mambo. Kijiji na kuleja pale vini kikubwa na kimezingirwa na miti na upande wa pili ni maji. Oh ya ya. Wenzetu wamewekwa kwa kale kanyumba kaliko katikati tena juu juu tu sana. Woyoyo. Hii ni bamo yani hili ni jambo lenye na bomo kumbe. Waweje idha pale basi kupanga. Lasivo kaumane mbaya. Yes, nikakueleja kama kwamba pale vi kuna wase hawananga bio ni kamse mwenzetu pale Mr. Kasimu. Aje mambo. Otikire kono diravi. Kunayo pale basi. Yes, arama iliyo pale yani surani mwake kike. Nani alimguara guara? Ni orangnya banyak parut. Tapi kalau takat parut di batang tubuh. Wacha. Kidogo pale jamaa aliyo kumuonyesha usicheki hiyo arama tu iliyo mwilini mwake kairetu. Chenye unafani uogope ni yenye na bomo pale iko ndani ya roho yake. Sababu ni kwamba kumbe sasa hiyo iko pale vi juu ya ngozi inaweza pona, lakini iliyo ndani ya roho kupona sasa ni shida. Mwete ya kualia na dae kana vimo. Ugo ole ora uga. Yes. Ni ile siku wale pale vi Mageruda waliko kamu. Na isitoshe manze pale vi kumbe yule taji. Yes. Ama yule kauzi pale wa kikosi cha wale Mageruda. Ndiye mwenye aliwejo kumjeruhi kike. Makosa. Vipi vipi maneno. Kabisa. Hapa na kueleja lolo kamze yu wapatia na risto. Venye na bamo kumbe wao wawili waliko kuwa pale sasa na master mmoja. Ingawa ni kwamba kumbe sasa hivi manze pale vi kweli waliweja kuelewa huyu kauzi kwa jina taji. Kamze, yani kamshenzi mwenyewe alikuanga kumbe sasa pale vi ni hatari. Kumbe ye mwenyewe akaweja kuangamiza pale master wake. Aha. Yes. Na kuna moja kati ya zile amulets zenye ni zilizo kuwa pale vi shingoni mwake kamze. Na kumbe uridi pale ile emirate yenyewe ndio haswa taji akaweja kuichukua. Zaidi akaweja kupata manguvu sana kumuliko pale basi kamze mwenje tu. Huyu nikakueleja pale kweli taji alikuanga kumbe sasa ni ibilisi. Yes, baada ni ya kuja kuiba ile amulet mshenzi mwenyewe pale basi chenye kilichoja kufuata ilikuwa ni vita kali. Cheki. Na kumbe una habari namna gani? Taji mwenyewe sasa akaweja kuhepa na genge ama pale vya kachoma kijiji chote. Mshenzi akaanza pale vikuchoma vile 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 vijiji vingine vilivyokuwa karibu. Asante. So hivyo tu peke yake. Kunaye huyu kairetu mwenye alikuwa pale ni princess.
cheki. Mamina ya kubi aliweja kuja chomoka. Zaidi pale basi yetini kuja kusaidia. Lakini kube kike mwenyewe maskini pale kaliuma na mbaya. Makosa ata kama pale basi alikuwa gayuelewa. Yani pale viyuelewa vita. Amini usiamini kike. Makosa pale hakubahatika, kichwa chake kiliweja kukatwa. Kube una habari ni aje? Sasa mzee anapatiana story eti yake yule kairetu na jina Princess Rang. Kube jina lenyewe pale jamaa aliweja kudaisha lilikuwa gari la mamangu. Osi leo wake tindiliombo tu okolwa lenyokwa. Yes. Kwa hivyo una check ni aje jamaa? Tuko na adui mmoja, amini usiamini. Na kube Morio wewe mwenyewe pale kumbe umetoka kwa familia ya wale manobo, yani pale ya ufarme. Asanti. Wengi miongoni mwa wanakijiji walichapwa. Mambo yakaweja kuwa ni tofauti, lakini wenye hawakuwaga na uwezo waliweja kujoin genge lake huyu mjinga. Sababu sasa manze pale vi kumbe wanawake walikuwanga wanaangaishwa. Wengi manze pale vi kweli wanadediswa. Na kumbe pale vi ndiye sasa taji akaweja kuunda kile kikosi cha wale mageruda. Yuakumbuka siku na wakati pale kama wasa alikoja kuingia. Chizi aliweja kuja na akaweja kumpata huyu kairitu wetu ruo maskini pale na jina Ebok Elia zenyewe hiji. Mambo namna gani? Kasupu kujaribu kuhepa. Manzee jamaa aliweja kumgwara gwara kule pale vikueli shingoni mwake. Na zile pale basi, yani na zile tapi kumamash. Yes. Kamentaji. Kago zake mshenzi. Mzee kujaribu kuja kusaidia, vile vile naye aliuawa. Bahati mzuri pale vikumbo una habari nini? Jiwa. Yes, kamsee mwenzetu Kasimu alikuanga pale yuapitia gidha. Na kumbe sasa kaweja kuja kumuokoa kike mwenyewe. Waona nini? Mjata. Amini usiamini, sasa wanageruda wenye wamekuwa pale ni tisho kubwa. Si kwa kijiji kimoja, ni kwa vijiji vyote vilivyokuwa area zenyewe hiji. Aha. Na hiyo profesi unasema mambo vipi? Profesi gani? Wazimu. Mbo, sudah membuka cerita. Ni mboka likuambia? Kitu kama hiyo. 2 hari 7 malam di bawah air jatuh. Apa yang tuan hamba dapat telit? Yes, mse uliona nini? Yang ketujuh hamba bermimpi seorang raja dari luar suku. Wacha. Kamsi alianza pale vi kumuonyesha mimi niliona ndoto. Ukweli na uhakika sasa mfarme tu pale vi atakuja. Na ataweja pale kuorganize na aweje kushikanisha vijiji vyote pale vi. Vyenye na bamokumbe vitaweja kuwa sawa kuweja kumuangamiza huyu jangili. Atambulikane pale basi. Yani yule jangili wa kikosi, yani atambulikane kwa jina taji wa kikosi pale cha wana melongo. Atao hamba bukan orangnya. Hamba bukan orang luar. Hamba ingat, hamba pernah duduk di sini dulu. Sampai masa tibanya waktu. Right. Kumbe mse alirudia pale yale maneno yenye na bomo. Kumbe pale viki janali kuanga kweli ajajua maana yake kwa muda mrefu. Ati wasema nini wewe? Pantu ibu. Yes, hayo maneno yenyewe pale mamangu alikuanga kumbe yuwa yasema kila sana wakati. Mzee akaweja kumuonyesha sasa pale ile profesi yaonyesho lenye nilionyeshwa. Exactly yale maneno yaliweja kujirudia. Ni kumaanisha ni kwamba kumbe jana pale vini uweje kuwa sawa. Ujitiarishe tuweje kugonga na pale vina iki kikosi cha mageruda. Lakini kabla ya hapo, Morio manze pale vina kuelejea kumbe. Uko na mengi yenye na bomo kumbe sasa manze pale uelewi. Yes, beshte sasa ndiye aliweja kuona yenyewe. Kamze mwenyewe kuna renye yuasema. Na akaweja kumuonyesha kamze manze pale vini funze. Yes. Ebu niambie nini nitakapojua kufanya na uweje kunipatia onyesho manze pale vi at least nijielewe. Wazi kabisa. Kesim aliweje kumuonyesha sasa kuna lingine. Morio kwanza pale vi anza zoezi. Na ni zoezi la vita zenye na bomokumbe sasa hivi tutaanza kungangana na wale ma warriors wa zile vijiji zingine. Tukiweja kuatandika moja baada ni ya mwingine. Jua ni aje? Hapa kulingana na mira za wana kijiji kuna kuwaga na warrior mmoja, lakini akichapwa na warrior wa kile kijiji kingine wana join genge, wanakuwa kimoja. Morio alianza kuwatandika wasee. Cheki Gaitongo ndiye alikuwaga wa kwanza. Najua ni kwamba kumbe sasa yenyewe wale vijana wengine wakaona huyu jamani mnoma. Asanti. Venye siku zilisonga, besti naye pale basi kumbe na huyu kaire tuna jina ya box sasa wakaweja kuwa mabesti, wakaweja kuwa pale vi marafiki. Atizama. Na ukweli ni kwamba kumbe jamaa naelewa siku na wakati mmoja
atakuja kulipisha kizazi venye kama wasa pale alikoja kumtendea kamanzi. Zoezi hakuja kulitilia pale, yani hakuja pale vi kulitilia mchezo, na vita bado pale vizi lizidi kubamba. Aje mambo, na kila sana wakati pale basi ni aje Kasimu anakuja na mwenzetu, lazima pale beshte weje kuibuka na ushindi toka ili ya zenyewe. Vijiji vilianza pale vi kuona huja mapale vi kuna renye na bomo pale anamaanisha. Cheki mambo. MB he was called, the brave son of the headman in the second plan. Swift were his moves, like an eagle hunting in flight, striking his prey from his right. It would take all of Murong's strength and... Eshwali, kabisa na kuleja na mnagane. Jamana kuleja manzi alianza kujitaftia jina. Cheki, wanaume wakichapua hapa kawaida, kulingana nika kuleja pale na mira na itikadi. Una habari sasa jamari weje kufanyu wa mfarme pale basi wa mawarriors. Iyo ni kumaanisha manzi pale vi kawaida. Ukisukumiriwa ile suodi ni weje kusema exactly pale chenye kinahitajika. Kube wa sasa hivi bestel weje kudaisha na mnagane. Lenye riko jambura kwanza, lazima vijiji vyote viweje kuishi pahali pamoja. Amini usiamini, kumbe hata mbok mwenyewe kairetu akaweje kuona yenyewe. Jamali kuanga kumbe ni mtu wa kishua. Jahazi lake ndilo hilo liliweje kuletwa manze pale vina liweje kufanywa renovation mala hiyo hiyo. Asanti. Kijiji nacho lazima pale kingaliweje kutengenezwa. Imagine pahali na penye hakukuanga na manyumba, sasa uridi pale basi kweli unacheki uridi kuna uhai. Asanti. And so we united again, they were to be together. They will write new pages of history. Wazi, waseni watengeneze manyumba hapa kabisa na waweje kupata pahali pa kuishi. Wawa, mutengeneze nyumba vizuri kuzinyesha washenzi. Namna gani nyinyi? Kasimu mwenyewe die, yani die sonko. Neguwa munene. Mana usaha kita? Akan siap beberapa hari lagi kiranya tidak keberatan teratak ini dijadikan istri. Wazi, wacheki namna gani kabisa pale basi kumbe wenjetu wapanga mambo. Kasim, ni kubaya. Mambo vipi ruru maskini pale tena kule mtoni waliweje kuona niaje? Kuna jahazi zaja na isitoshe pale basi kuna mawaria. Kumbe morio kucheki aliweje kuelewa hili ni genge lenye lilikuanga pale ni la wale machinese. Kumbe nini? Mambo si mazuri sababu ni kwamba admiral mwenyewe ndiye amewasili hapa. Admiral, how happy it is to see you. I thought you were lost. I thought you were lost. Pamoja na wale wengine. Karibu roga ati ya mudu, natukuja hapa na nataka usaidizi wako bwana. Kumeharibika. Kairetu wetu ameshikwa, amepatiwa siku tano asije pale, yani tuweje kupatiana dhahabu. Rasivo kaumane mbaya. Oh, unaonaje? Most important of course. And now one kingdom of Garuda has joined her claws. Bahati ni kwamba kuna kageruda kamoja kalishikwa na kakaweje kueleza pale hideout ya magaidi. Atenegua rauga na toogwa wike. Alive. Yes, kike tu amepatiwa siku kadha maskini pale na atauawa. Morio namna gani? Sasa amekuja hapa at least pale kumbe aweje kuona kana kwamba Melong na genge lake watakuja kusaidia. Na ukacheki already Merong naye na sasa nigidhana wakati anakuja pale vi kujipa, yani wanajipanga na genge lake. Savages. Ehe. They are my people. These are my people. And we will fight Garuda on our own. Yes, we will fight Garuda on our own way. Yeah. Lakini wa sasa hivi unacheki already pale basi kumbe ni dhana wakati tunajipanga. Yeah. Ehe, togwa wike. Chali yangu manze pale kumbe tumekufanyia pale vi mazuri kwa muda. Ahead. Imagine. I would need your help in rescuing her. Right. Nataka tu usaidizi wako pale ni utuweje kumuokoa princess sababu mambo ni mabaya hapa. Imagine. Isitoshe, kuna kajamaa mwenye tulitafuta na tukampata. Kumbe nani? Makas. Amini usiamini. Doa kuire. Okere momo. Imagine. Oh, imunene. Iza sana. I do apologize. Oh, I'm wrong. There's no need for apologies. No bows and curtsies. Wazi kabisa, no need for apologies. At least ulifanya chenye ulikuanga wahitajika kufanya. Lakini wa sasa hivi manze pale vija matu na hitaji usaidizi wako mara na wakati mwingine. Na niondo wakugotiri undo itangeka. Sasa from the shores of this new world. Kabisa pale sasa mkewe pri, yani pale vi Marcus ndi ametekwa nyara. Na tukiwasi wote watatu pale vi pamoja na batalion zetu. Yes. Muna habari pale mageruda hakuna siku na wakati watakuja kutusumbua tena. Kube nini? Hatuwezi enda tu pale vi kama tumefunga macho. Lazima haswa tuweje kuwa na mipango na ni mipango mingine mikali kiasi ni kwamba vipi hakuna kurudi nyuma. Mageruda lazima pale tuhakikishe tumewaangamiza wote. Aje mambo.
Now let's see what's on that ship of yours. Right. Tuone lile jahazi lenyu limejibebea nini. Lakini kumbe una habari pale vile lile jahazi lenyewe halikuangana mengi. La sasa hivi ni kumaanisha Morio lazima angalie kwenda na jahazi lake yeye mwenyewe. Tazama mambo dadi. Ruga namna gani hapa? Morio kuangalia lile jahazi lenyewe pale vile kumbe halikuangalia meundo alikuwa pale vile. Jahazi la vita. Hii ni kumaanisha namna gani? Zile cargo zenye na bomo pale nyingi zake zilizokuwa iria zenyewe hiji lazima zingaliwe jua kusafirishwa kule kwa jahazi la wenzetu. Aha. We had to cut the chase short the last time. Well, let's hope that luck shines upon us. Silk. Wow. The princess, she smells nice. Pearl powder and rose water. Unfortunately, this is not a battleship or supply ship. This ship was meant for carrying the princess's clothes. An entire ship? Wacha! Now that's the makumbe aliyojua kuona kio hapa. Had three ships for her clothes and gifts from the emperor. Our princess. She was a favorite noble girl in the palace. Oh la la. Everyone adored her. I remember she was 12. Ene kureka muguruki. Unafanya nini? Kube jamaa ameanza kuvunja vunja zile vioo. Na akaweja kudaisha namna gani? Si kawaida pale taji huanga yuatumia sasa uchawi wake. Tutaweja kuona ni nani mnoma kuliko mwingine. Cheki. Mwanaume akadaisha vioo zote pale vini zivunja vunjwe. Kuna yokago yenye namba mo pale viyu ataka kujibebe ya moyoni pale kujitengenezea. Cheki. Kumbe hapa alikuanga pale na choki yani kimepu fulani. Chenye kumbe kile kimepu chenyewe kingaliweja kuwasaidia sana kuja kutengeneza ile silaha yenye namba mo kumbe sasa mabeshte walikuanga na haja nayo. Zenyewe zile ni nyakati za mausiku siku. Na upande wa pili lulu manze pale vi kumbe hapa nako na kuleja ni aje. Huyu pale ni kamawasa kichwa mkate nusu. Ehe. Kumbe mzee na yeye orindi hapa yuafanya ganga ganga zake za yani ukarimanzira. Lenye liko aliweja kuhisia manze kai tukuliko tukukuthakuthuo tomate cheki manze manze juju zinamuingia. Ehe. Aleko rukako kuatu zinaiduwe jawaba. Ya, kwani kamsia anafanya nini? Kumbe kama wasa kufika hapa, alipata kamzee maskini pale kumbe ni aje. Cheki, kamerara chini. Neke! Na kuambia hivi, tutatandikwa tukufe. Nuratura. Mimi mwenyewe kwanza nimejiamini sana. Na imagine kama wasa mwenyewe uwaga kanajiamini eti sababu ya zile juju zake kamze. Nani anatuvunja vunja? Goja. Ndiramo na wega. Nokai, mulurumori uguka kuku. Ha! Manze, tutasikia uzito. Hapa tuna bahati. Kweli kumbe eti kuna mfarme mpya. Na kasimu mwenyewe pale di amesababisha history yote. Walala. Na vile vile, mavire jasa wewa acha zako. Hakuna siku tushaiwe ya kuvunja vunjwa pale vina wanakijiji. Wakikam kawaida pale vi kweli, tutawadedisa. Na kawaida pale vi wase wenyewe ni mamia. Sisi wenyewe kumbe sasa ni maelfu na ni maelfu ya mawarriors. We. Tatikoli mozio ena guwa. Wacha upuzi. Amalanku mengatakan kalau kita lepas halangan ini, aha, maka seluruh selat akan menyembah diri. Dah apa yang kau karutkan? Jatuh! Dan Garuda tak akan bangun lagi di muka bumi ini. Ingin menakut-nakutkan aku seperti anak-anak kecil di agak. Yes, jamaah unajaribu pare kunitisha ama namna gak. Wee, wacha zako. Belai. Walianza kulu, yani kuleta na juu. Kau orang putri. Aha. Ulala, bo vipi, kamseni ya mkumbushe tena hapa vizuri Kasim. Sasa purani yako iko namna gani mzee? Eh? Ndio, unapiga nduru na unapiga kelele. Kamuze usisahau kwamba isipokuwa ni mimi ama hii amireti yenye nimekuweka hapa. Ndio huaga pale inafanya usikufe. Hii katolewa. Onge horu wame wito vido make kube. Boch pare kagure alikuwaga hapa. Oh, light. Nimesikia hiyo story yote, goja. Kike na mala hiyo yu akachomoka chomoka. Kube sasa yenyewe pale ni aje kamawasa pale kamshenzi kaka kuja chini. Lukane toku makia. Alright. Ni aje mina enda kutuna. Yes, magi ukadige tuwa hule adu. Wawa, uyu ni mjinga na kuleja. Lakini kumbe sasa ukacheki ureditaji pale kamze. Mwenyewe pale ameanza kutishika. Vipi? Aha.
Mambo ni aje? Upande wa pili hapa hivi kijijini. Ni aje manze pale vimwenze tumesta melong hapa. Sasa yuwa waga wana kijiji wenzake. Shida ni moja sasa. Oe, besti amekata kauli pale vini kujia kuelekea kwa vita. Na amini usia mini kweli sipa yani si vita nyingi zenye huanga pale zaishia vinyuri. Aje maneno, uhakika ni kwamba vire vire ameka mna battalion la genge lake likiwa lote. Wasee wenye na Bamokumbe sasa wamekata kauli pale. Hawa mageruda, hakuna siku na wakati watakuja kuwasumbua tena. Wewe mzee unafikiria unaenda wapi? Sina gitaji masipna. Lazima pale niende nikamwangamize taji. Mwenyewe pale basi kumbe akiniona tatishika. Lakini kumbe mzee aliyojua kuonyeshwa pana. Kaa hapa. Wewe mwenyewe pale vi kumbe wanakijiji wanakuhitaji zaidi kuliko venye tunakuhitaji kwa vita. Ehe. Ebu niangalirie huyu bibi. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa pale vile vile wale wanakijiji wengine. Ehe. Mzee tayari pale vi umefanya vya kutosha kunifunza mimi na kuja kunionyesha njia. Hiyo ni ishara kumaanisha namna gani? Moryo pale kumbe sasa tenda kusimamia pale vi mzee na genge lake lote. Na wewe kaire tu niajeaje. Watanseme naenda alafu pale vi baadaye. Wae. Vita manze pale huaga inaleta vitisho nisiporudi. Wacha niseme at least. Sijadi. Weje kujiangalia. Wewe wewe usiende kusema hivyo. Aha. Kila. Vipi? Wewe kwenda. Lakini pale vi kumbe Morio uje kujichunga sana manze pale vi najua tu kumbe revenge pale vi ni ya mamako. Lakini jamaa kamkumbusha si ya mamangu tu peke. Sababu vile vile hata wewe mwenyewe. Kumbe kairetu hapa hivi kuna lo jambo alikuangalia fa kumwambia mpenzi wake lakini hata kabla pale vi jamaa malizie. Kiki alihepa sababu pale vi akaja kushindwa atakuja kumwambia vipi manze pale vi jamaa. Nekekilunozio aratu hati ataka sahu wewe akan menawarkan keramat taji. Yes. Tapi taji magic zake zinakuaga tu pale kwa ile amulet ukishaweja kuitoa bas na kama wasa vile vile yote pale basi kumbe hao wase utapata nafasi ya kuja kuangamiza. Ehe. Neguwa mnene hiyo pale sitaweja kusahau. Asanti. Embo kaire tu pare bado sasa yuangalia Morio ni aje ujamaa naenda na kube si mchezo. Walikubatiana na kanze pale ni kumuaga. Vipi mambo luru maskini pale kumbe jamaa kajua kutoka pe vishingo upandi lakini. Oyoi. Kasupo kumbe pale vinka kueleja kuna lo jambo alikuanga yu ataka pale kumuambia Morio. Lakini namna gani lolo besti pale kweli ya shawejo panda kwa baga yani kwa jahazi. This time pale vi kumbe na wejo kwa kisha kweli. Safari manze pale vi jamaa mechomwa. Kasupu vipi moja kwa moja aliyojua kuona kumbe besti pale acheki kayetire na idhero ni godie kira diewe uchunge sana. Yes Dori Luka isini ana ufanya ulala lembo kwa heri jaga dirimu bae bae raja kami lah jaga kami nanti raja kami yes tunajua oja ma lazima tarudi. Wazi wazi mwanaume manze pale kumbe angaliulizwa hangeenda ghafla. Sasa huyu ni kaire tukagure amekuja pale na ameshajua siri. Ah tumejua siri ya kuja kufinya finya kajama. The big bald man, the Mawas man. He is invincible because he wears the necklace. So if you take away his necklace it will be easier to kill him. Exactly. Yes, kamshenzi siri zake zishajulikana. Na kumbe sasa ukawa na habari manze pale vi kamshenzi kalikuanga na mipango venye namba mo pale vi kangaliweja kumwendea princess. Cheki, kalikuanga kama onywa pale vi na taji. Leo ama usiku wa leo kunaweza haribika ghafla. Waacha kidogo pale vi na kueleja babani kubaya. Kambochi pale vi kakure kaweja kujisunda upande wa pili mvunguli mwa kitanda ghafla. Kumbe una habari namna gani? Kike manze pale vi kweli naye amekuwa shasa, yani ashaweja kuwa na nia. Wacha wacha. Aha. Kai ngainge. Niaje aje sweetie nimekuja. Ati nini? Ngoja ngoja. Bado yani bado hujatuna. Bado kamzee. Oi kichwa mkate nusu chunga sana. Ukachekia kaka bring bring diko kenye na bamo pale kweli kike ako na haja nako. Yes. Na akaweja kupata sasa pale ule ushanga. Anajua vijuri kamjinga manze pale vya takingia kule ndani ya vita. Ataweja kupatana pale basi kumbe sasa na wewe yani kweli na kifo chake mshenzi. Yes. Wacha niseme genge langu liko sawa. Ehe. Putri. Siapa berani datang? Kubu Garuda.
Wulala, kamshenzi pale kumbe yu amuonyesha kika unabari nini? Yes, wewe, wacha hizo stories zenye uko nazo. Upuzi wenye uko nao manzi pale vi mwanaume atuwezi bishana. Ehe, vipiruga. Nyatiare Brutus, maka kita mjua bakal bersatu. Aha, na kabisa tusipoweja kupata pale lipoti kutoka China. Sasa hiyo sijui pale itaweja kuwa namna gani sababu kaile tumanzi pale mimi na kuhurumia. Yes, itaweja kuwa pale ni siku refu sana kwako. Lakini ai, the food is almost full tonight. Hiyo ni kumaanisha nini? Kamsema manze pale wewe mwenye usiwe na wasiwasi. Kikiana jua ni aje, kuna uwezekano manze pale vigenge lake liweje kuja pale vi kuja kumuokoa. Lakini sasa kama amewaondolea huyu mjinga, itaweza kuwa tena pale vi ni virahisi sana kwake huyu mshenzi manze pale kweli kuja kuangamizwa. Wololo kala kitu. Apa salahnya? Marilah kita duduk sebentar. Wololo, woi kagure, na kumvunguni mwa kitanda. Anazidi kusikia zile stories zenye namba mwa pale vi kumbe zinaendelea. Ati unasema nini? Niende mwini jorua, kumbe kichwa mkate nusu anasema hapana. Hapa tuja kuja ngoma. Kune kukweta. Jua ni kwamba manze pale vi kumbe unahabari nini? Kike pale hari haswa lazima weje kutafuta plani na mbinu za kuweje kutoa ile bring bring. Sasa kule mku yani pale vi shingoni mwake mshenzi. Ngoja ngoja. We chizi mtaani. We nyangau. Utaerewa hii ni mbaya. Cheki kami ule tarika dara dara. Kisha na maana tata. Wolololololo. Ni inaumu wanavikichwa. Ngoja ngoja. Uneza kampale vi kesho yu story ringine pale tajuja kujua vipi. Wacha mujinga na ya nadaisha apana. Hii kitu ireti ya shima. Kikea vipi mambo. Oo ya ya. Nosi yoretana. Unaitana nini wewe? Ngoja. Kumbe kamshenzi aliyojua kuonyesha urudi pale kumbe ni kubaya kule mtaani. Ngoja pale vi niende alafu ndakamu. Wacha. Oho. Kamjinga ndio alichomoka. Ah, princess mwakinya ni aha. Ngoja. Huyo shetani nakuambia leo hana bahati. Bring bring tuko nayo. Wa! Na wewe princess ni mbaya juu. Wazi. Cheki batalio nakuleja sasa raja. Amini usiamini kumbe this time pale vi. Yes, ni genge la wana Chinese na isitoshe genge lake pale Mr. Melong. Kikosi kilichokuwa kumbe sasa kimejitiarisha. Aje maneno manze pale vi wanaelewa vijuri. Mageruda wataweja kuelewa pale vi wanakamu. Marcus. Cool, like, are you? Yes. A weapon. Cheki, hii ni silaha na kuambia. Pale vi kumbe ndiyo Merongi wa muonyesha Marcus. Kumbe, silaha yenyewe ikaweja kutengenezwa vijuri kulingana na venye na bambo pale vi Melonga likuanga yuerewa. Inatoa miare mingine mikali kuliko uchawi wake yule kamzai na jina taji. Lakini, hajai ijaribu, hii ni kumaanisha namna gani. Ataweja kuifanya test kesho asubuhi pale kukiwaka jua. Ikiingianwa ile plani, itaweja kuwa bado ni binu na plani nzuri sana pale za kuweja kuwapiga wale mageruda. Isipo ingianwa, wajitialishe kukufa. Imagine. You better get some sleep. Yes, you get some sleep. Sababu ni kwamba kumbe kesho pale vi kweli. Itaweza kubaki pale ni vita nani stop. Neke modo, mi siezi lala. Manze pale vi kumbe nataka kuona manzi yangu. Lakini vipi? Now the animal is a fool. You may wake up within town, this is just do not think of this, though. Waging war for many hundreds of years before you Romans. Getting some sleep makes perfect sense. Smell that. That is the stink of pirates. Exactly. Tuko tu ama tumebakisha muda wa masaa. Kabla sasa manze pale vini tuje kupatana na hawa wajinga mageruda. Najua ni kwamba jamaa usiporara. Hakesho utapata pale nafasi nzuri. Much blood will be spilled today. Aha. From both sides. Come sunrise, the battle will be finished. Yes. Comes sunrise, na kawaida vita pale orida itakuwa imejitangaza. Wewe, ni wengi wataweja kuumia na wengi watakufa leo. Hiyo ni kumaanisha namna gani jamu wangu? Make sure ni kwamba kumbe manze pale vi kweli. Hata wewe mwenye umekuwa sasa ama pale vi umejichunga na umejilinda murio. Enyewe, mwenye tu anajua pale vi chenye yuelewa. Aha. Akisema vile, asubuhi kesho yake sasa. Mambo vipi? Ku
Kumbe mageruda pale walikuanga wanajua vijuri sasa kuna genge lenye na bomo pale vile na wakujia. Hii ni kumaanisha kwamba lazima pale wangaliweja kukam kama wamejitayarisha. Angalia mambo namna gani roro ya ile heshima walichukua tutaru biombio sasa ni kwenda pale viku haraki wenzetu. Hawa sasa wanabidi pale kumbe wasije wakaweja kuvuka pahali fulani wa fulani. Penye na bambo kumbe mageruda walikuanga wanaelewa vijuri hawa wa wenzetu watawaangamiza wote. Vipi vipi? Haraka haraka sasa pale vini kuja kuhakikisha kwamba wamegongana kule mtoni sasa. Kumbe lakshangaza pale basi kweli ni gidhana wakati wa mwenzetu kufanya pale uganga wake. Vipi? Aliona jua lenyewe limewaka. Na ukweli wa mambo sasa ni kuja kuwashawasha ile botorite yake. Na hadi kuanga yuele wa vijuri pale ile combination akaifanya vijuri. Hii kitu manze inaanza kuachilia miale sawa na kombora. Cheki mambo. Wola alae. Mambo vipi? Kube jamaa sasa pale kitu anaiangalilisha pale vi kule kwa jua haifanyi kitu. Ai. Kuisha. Toa bila. Awe tiga iveru. Lutwe haririye na ke na matimu na nirona genge ulea yukite. Cheki. Na wajiga wanakuja wakiwa wana maguo. Sasa sisi kuisha. Manzea tuna bahati. Vipi mambo? Wolala. Ayaya. Kamjesh manze waliagalia juju jamaa kingangana na kago. Aligonga pale kimadharau. Kumbe namna gani pale? Moja ikaweja kuangukia ile amulet upande wa pili. Kisha na maana manze pale vika mulika mulika upande wa pili. Bas. Mwanaume alianza kuona mwangaza. Ndo huo sasa pale basi kumbe umemulika mulika. Sasa ni kumulikilia pale basi kumbe kwa wale washenzi. Washenzi. Kumbe namna gani ruru maskini pale chunga. Nao washaweja kuchukua nyuta na mishale sasa ni kulenga. Ee mudu daradheria. Atirone kawega. Vipi mambo? Wajinga. Chungeni sana. Sasa ile miale. Brother na kuleja manze pale viki mulika zile botu vizuri. Takwira. Wase wase. Ireti yashima. Nini? Ayaya. Ona mambo dadi. Mudu hali yoni mtu kana mbuguluki. Dakika tendo kahogo ya. Au. Kumedhoka. Wacha wacha. Manze pale mabishti walipenda. Na wakawejo kuonelea niaje cheki. Hali tu jamani kumulika tu. Tu jamatu boti vile vile tunagobumu. Washenzi na mnagane. Mutakipata chamte makuni basi. Kitu imeanza kufanya kazi. Sasa nikumaanisha nini? Washenzi wakipate chamte makuni sasa. Izama. Mudo ya goko na kuwawe mrogi na dugaga. Ngoja. Apana. Kazi tu ni kumulika. Yes. Hawa tutawaua maelfu na maelfu sasa. Hata wakuja mamilioni. Cheki unabari pale vya tawa na yani wenzetu waliokuwa bot pale wameanza piga nduru. Walala. Enyewe kaliuma na mbaya. Mpaka Mr. Taji ya kashanga. Alimoka noro gijorua. No nao. Wacha sasa tuangaliane tuoni ni nani mdiangara. Ngoja ngoja. Kamze manze pale uchawi wake ni hatari kubwa. Alireta radi, malaiyo yo na mawingu. Basi kawejo kuziba sasa lile jua. Na jua ndilo linasaidia wenzetu. Amini usiamini. Hii ni kumaanisha nini? Ile kio ya kumulika mulika. Basi ikakasa, yani kakosa kazi. Na itu. Tawadhira. Are burning or sinking? But there are many more of them on the beach. Right. Ukweli sasa tulikuwaga tunafikiria pale tunashinda. Lakini sasa maerufu na maerufu pale viku mbe kule kwa beach. Sasa na mnagani murio. Kube beach taliwejo kuona ni aje. Tulikuwaga tumekuja pe vi pale vita. Si kumanisha ti tulikuwaga tumekuja tuogope wale washenzi ya tibuaweje kutuogopa. Wacha. Alichomwa ile sudi yake sasa. Ye mwenyewe pale kumbe sasa pale ndiye sonko wa kikosi chake. Na ikabidi this time pale vi lazima haswa weje kuongeresha genge lake hapa. Kamjesh na mnagani. Kambanya kumama. Hati kuruda mchote kara dibuka kita. Mumbarut. Ni akina kinodhia. Waweje kupatiwa hotuba. Imagine kwa muda mrefu pale vi mageruda manze pale wamekuwa ndio mambo mbaya. Wamekuwa kiweje kuwanyanyasa wenzetu tangu jadi. Manze pale vi kumbe kuweje kuwanyang'anya pale vi makao isitoshe pale vi. Yes, mabibi zao. Wengi wameiaga dunia pale basi mikononi mwa wale mageruda. Sasa pale hapa ndiko nafasi iko. Aha. Yes. Ya kuja kulipisha kizazi cha yale yote. Bado hata hao wenyewe ni binadamu. Wenye na bomo kumbe sasa kumbe kweli wanaishi kama sisi. Ingawa ni kwa bakube wako na uchawi. Leo.
Yes, kuna wenye namba mopale vi miongoni mwao hawaji wakarudi nyumbani, lakini wenye watakufa sasa hawataweza kufa ovyo. Itabidi kumbe sasa wamekufa sababu pale via vizazi vijavyo sasa. Aha, kutetea haki ya wenye namba mopale vi kwa wenye wakaweza kuacha watoto wao mabibi zao vile vile. Bila ada dara da turuna kita bahu dijadikan mangsa rakusnya lanu celaka. Kita berjuang akan merampas tunangannya putra dari roh ini. Tapi bukan itu sahaja sebabnya. Yes, kuna princess mwenye ametekwa nyara, lakini si hayo tu peke yake. Wanzetu pale vi walikuwa ngome kuja pale kwa nia moja, kuhakikisha kwamba kumbe sasa manze pale vi hawajaweza kuwa. Yes, watumwa tena miongoni pale vi ama mikononi mwa wale pale magiruda. Jamana akaja kudaisha pale kama akiwa mfarme. Liwalo na liwe, heli ya kufe kuliko kuishi pale vi akiwa ni kama mtumwa. Yani chungujo mambo. Wengine pale basi wamesikiza hotuba. Ni kumaanisha namna gani? Yes, atapigana na wenzake pale vi mpaka nyakati, yani dakika ya mwisho, mpaka magaruda wa dedi. Wazi wazi, cheki ni kuatia morali. Ehe, poa poa bas, tuendeni tukakufe. Haisulu sasa, hakuna lingine. Mbio mbio namna gani? Adomenda kuikiriwa morali ogwa makali gani romadhi hukwa. Haisulu sasa, hapa hakuna chao nini na hakuna kurudi nyuma. Kama mbaya mbaya, ni tuangalie mbele, tuende tukashambulie washenzi. Tizama mambo, walichukua totaru vipi manze pale vi, kumbe this time ni kuja kuelekea mpaka upande wa pili kule ukingoni. Warrior vipi vipi, wala la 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 la, hapa vita na kueleja babani kashikamano ya muhiriga. Chunguja mambo kabisa, hapa huanga pale vi kunasemekana ni aje anaye kaerewa manze pale dia survivor. Wale wengine hawana bahati wala lai. Ati nini? Hapa kuna kusamehewa? Tumekuja kuwaua. Ati nini? Tumekuja kuwashika. Ile mbaya. Wacha wacha. Baba, ile tieshima. Walala. Mwenzetu namna gani? Kube siku hizi naye makas amekuwa pale moto wa kuotea mbali. Ni direndaka kurupukando ige. Wacha. Admiro. Na nini kuruta mahia? Wacha. Wololo. Enyewe waseni wa Diangara. Ma warriors manze pale walikuwa ngome kuja kamoji itarisha. Wacha kidogo maskini pale naye kama kama wasa die huyu. Kichwa mkate nusu na asiwe na habari yoride pale hana ile bling bling yake. Wololo. Brother ni kunonzero. Ndugu ni kunafik zaidi ya mbele. Tizama kagua sorora mambo. Mwenjetu. Tuende mbele mbele. Kumbe gedhana wakati wenyewe princess na pale vi wakiwa na kagure, wana hepa hepa sabu pale vi wanaelewa vijuri yoride genge lao limekuja kuja kuwasaidia. Gafra gafra. Ni haya mwadhani. Ai, huku si kuzuri. Wewe, sini wa Diangara. Chunga sana. Munasema nyinyi ni wabaya. Munaweza shtukia pale vi kama mwana mbaya. Kabisa. Vipi vipi? Yes, wana kijiji wamekata kauli. Kama mbaya mbaya. Lakini leo ni leo, tutawakatakata. Mushangae. Echeki. Walala. Noka haki no dia. Ni atia we. Eh? Morgio nae. Bado hapa hivi ni mngangano. Yes, uwa washenzi bila kuzamehea. Makas ndendare tu igeire. Kube shetani pale vi alivaria sasa ile mikono yake pale vi. Gafra sasa hii gwang ni mishare sasa. Brother mabeshte pale vi waweje kujichunga kabisa pale, ukasikia magerudo wamepigana hii vita kwa muda mrefu. Wajinga pale vi wanakaelewa. Gafra walalai, chunga mishale morio. Wewe hapa ni mngangano brother. Kube sasa wenye hawajirei, maskini pale wana dedi. Beshte maskini pale moja ulimpokea. Ati nini? Jesu mudaka. Nini? Wase mnaonaje? Turudisha majibu. Ngaso wa mudo aku akan duwe. Iya. Kidogo princess kuangalia lielewa yet. This is a Chinese arrow. This is a Chinese arrow. Akiangaidi sasa gengere tulimekuja kutuokoa. Kumaanisha nini? Wewe kiwajulia nyoto. Nini kiwajulia mwulia? Mtokwe. Haisulu. Vipi vipi? Cheki cheki kagure pamoja na princess kipande hii. Kube sasa walipoteana, wakagure kuangalia maskini. Kai.
ameenda wapi? Sai sai. Nikakule. Gua kalau nilikufa kitambo. Ni ndio muelewi. Imagine. Kagura ni mji yani ni mjanja. Wacha. Hapa nako brother. Kabisa ni mngangano. Wacha kidogo pale vini aje aje. Princess maskini kairetu hapa hivi yajaribu kuwika wika vipi? Huyu maskini pale Admiral ama Marcus nani ukaribu amkuje kumuokoa kairetu. Kumbe Marcus Kibaru pale amekipata cha ziada. Marcus. Wepiga nduru utakuja kujulikana ama upatikane pale na penye pale vi huko. Hiyo na kuleja pale vi ni mambo mengine guangafra. Sororo upande wa pili kule mbele manze pale alishanga. Chali yake Marcus yuko hapa. Bana na siku hizi amekuwa mufaya. Cheki. Guluka. Marcus chali yangu. Ate? Dado kile ziko hizi. Wah. Walala. Ati nini? Wacha kichwa mkate nusu waone vile. Haya. Nani? Ushaiguaraguarwa. Goko horokwe. Wacha. Brother na bado pale vi kumbe cheki. Mageruda hapa nikakoleja manze wa shenzi ni wengi. Morio bado yuanganga na isitoshe na yuna jeraha kule mkononi mwake. Vupo maneno. Katambe. Nangidhulike unikila ahura. Eo goro nila ahura muno. Bado. Beshte na mna gani. Makas nae. Ngangana pale na huyu ibirisi kichwa mkate nusu. Kamawasa. Nye uraga ya domino nye. Ume uanga na vunja vunja watu baya. Cheki. Wacha kidogo pale Admiral nae kwejo kucheki ya liwarja kuona lo. Mwanaume umeumia. Hiyo ni kumanisha we rudi kwa jahazi ile kazi imebaki ni yetu. Oh, niye kutirikudu ni adhi. Walifikiri mabeshte pale wameshinda. Lakini chotu kilikuanga ni kionjo sababu ni kwamba kumbe Mageruda nikakueleja pale walikuanga ni maelfu na maelfu ya mawaria. Wololololololoe. Amini usiamini tu pale ata hawajapiga na kuota. Cheki. Alikuja taji. Mwahota. Namuke ihulia. Mutaira wapa ni kwagu. Cheki. Walianza kuchomoka. Yes. Mulikuwa mmepiga kuota sasa imebaki dhiri kuota. Na nungu nenyi geisi. Sasa hapa. Kitu ni korabu. Tulisema kuna popote tunaenda. Kama ni vita to the death. Paka mwisho warami. Tuende sasa. Ulala. Inyote. Inyote. Tuakua. Tugine tuligiza jeve. Wacha na dhishtem pale vi kumbe mshendi. Amekuja na uchawi wake. Cheki kamuze unamduga anapona mara hiyo hiyo. Guna niraeka. Kuja na gira na ketagi maiko mika hei. Wewe. Uja sikia story yangu. Wacha. Cheki mwingine. Neke. Mwanaume unasikia nini? Mimi waga sikufi. Kuja hapa. Nikushika shike. Leta shingo. Imagine. Uyu ni ibilisi. Wakua. Kufa. Nyangau. Uishe. Wewe. Wacha kunishikiria. Unashikiria nani? Wenda kufia huko. Wazimu. Ya. Brother manze pale vina kueleja huyu ni shetani. Huyu ni ibirisi. Mwenze tunaye Marcus. Sasa pale ni katambe. Tizama. Uhahai. Tinini. Wacha. Kamu. Kube ka shetani kaligongo wakakavuja damu. Kango nunu hai. Hala. Jamaa anataka kunifanya kiboyo. Awe niko na mireti yake huo jamaa manze unaweza muua leo. Okay. Princess akajiroga. Ana nikio dali goda yua ruatia. Goja. Kumbe ka shetani kakaere walulu. Ndugao ni kurua na ulimu wothe. Wewe unajidai ati wewe ndiye mdianga. Marcus, chunga zaidi. Atinini? Kijana, ushaishi kashikwa. Ushai daradarwa wewe. Ai. Kuja kibande hii. Hata bila amire, bado mimi ni mdiangana. Wacha, muriu namna gani? Kiki akaweja kuonyeshwa ni ulete hiyo amilete la sivyo pale vindanga miza kachari yako. Wacha supuna manze pale vya aliyoje kuona hataki kumpoteza chari yake mara na wakati mwingine chukua. Lakini Marcus aliyoje kuona liwaro na liwe kwenda pale kuichukua. Muriu akaichukua mbele kisha akaitupa kule baharini. Atileke hii. Yani, umetupa burungo yangu ndani ya maji. Na ujuraga. Hata ukiniwa. Kuna wengine bado watakuagamiza. Hai, Gafra. Waya. Chunga maisha. We. Amekuja mwana Chinese. Nani? Alright. Admiral. Wena yangu kuna nilai. Mimi nachapa watu ujiga. Wey. Kamuze. Kayo. Kare saitani joko dhile. Uyu ni ibirisi. Wewe. Chezana kichwa mkate nusu.
Duli uraigua. Duli uraigua ngumo yakwa. Manga itiga kurogwa. Wacha kunipiga vita ya madharau ngoja. Wewe. Wewe, kama nzuri ndugu. Yaya. Mambo vipi roro maskini? Admiral Kamze Kamze chunga. Kafra. Kuarua pale manze pale na zile makucha. Yaya. Kamze wetu maskini pale na mvenye alikuwa ngameka mkusaidia. Next. Wacha niende nikatafute burugo yangu na makas vile vile amegonga gongo wa manze pale viwacha kidogo. Muri unaye hapa ni mngangano. Wahaha. Bestiali weje kuona lialiwalo na liwe. Wewe endera igwa dumedoi. Ngoja sasa niweje kuona nani mdiangara. Kati yangu mimi na wewe. Na besti pale juu ni ajaje talie tu pale via kona siraha. Hizi makucha zake shaito brother na kule jamanze pale ni mbaya. Wacha kidogo jamana yani weje kuelewa vizuri sababu yake yani mpenzi wake kiki na jina Embo. Ngoja. Nikae modu. Modu alaa kona tudhumuni. Tuige. Ni diraveria. Uwe jamani ya tari buwana. Manzea na uwekelea. Ana chapa watu jo. Hei, uu shetani ni mbaya. Lakini kumbe sasa mse aliweje kuelewa vipi. Manze pale vya tani mefuraya kukuona princess. Sasa manze pale sina cha kukupatia. Acha niseme nyewe. Uwe, sina bahati. Uwe, admiro manze pale vikamze. Hapa yuonekana pale buda hana bahati. Walala, hapa nako nikatambe. Suodi ya mwenze tukando. Adumansema nini wewe? Eko giru wa shiga nota noge tekeri muge kekuku wati doge tuhuro. Kuja tata. Ati nini? Sura pataka paru kuga. Ati? Eh? Unasema nini wewe? Mari hapa mataka tulata hapa. Right, nita kuvunja vunja ushangae. Na ni nini umeongoja unafikiria pale bina guaya? Ngoja tata. Morio vipi? Walan kama mbaya mbaya. Hapo ni kujitetea. Ati. Ah. Shetani tumezoeana. Eh? Walala. Vipi? Ah. Wawa. Rangu za kukoma. Ukoma vandi. Katambe. Walala. Hey, yani, we shetani unafikiria pale viwe ni mjanja. Gafra gafra tena pale viwe waliweje kusikia. Ndiyo hiyo soro, imepulizwa. Na kube ikipulizwa jua already pale ni kudiangara zaidi ya sana. Sababu wamini usiamini wenye wamekuja pale ni Maromania. Wamemkujia prince wao pale Prince Marcus. Hii ni kumaanisha namna gani? Makaidi ya muna bahati. Zenye zimekuja. Amini usiamini sasa tugeruda tulianza pale basi kutishika. Wazi. Kumbe machinis na wao pale wako na mipango planini ya kujo kwa princess. Chucky. Walala. Manze Maromania sasa wamekuja kwa fujo. Jahazi kama 1000. Woi. Tugeruda kuona vile. Iliwe ntowa vena. Akiangai. Wase tutatandikwa. Wase tutavunja vunjwa. Tushangae. Riet. Morio kucheki. Aliweje kuelewa exactly. Hilo ni gengerangu. Kwena we kichwa mkate nusu unasiriki nini? Katambe sasa. Yes. Hizi makucha kwanza umengarangana. Nataka kujua vijuli pale viwe ni mtu aina gani. Ngota. Ati nini? Waha. One right. Chukua suodi tata. Wewe. Jamaa tumezoeana. Eh? Mushenzi tumezoeana. Suodi ya ire ya ire kube pale mjinga lisireki. Ati kunaendaje? Ndio hii. Ukavawe. Kisha. Mwafaya. Ha. Uka. Si ulikuwa unasema uwezi pato wa ya roho. Sasa na kuwabia. Hini ya mpenzi wagu. Manga itika hithero hii unyuku. Eh? Unajua eni shetani jo. Eh? Ay, ay, mani. Uy, uy. Ndai ni mjinga jo. Eh? Unapasikiaje? Kanaigianwa? Eh. Na bado mjinga anaongea matope akikufa. Wa! Waya! Ema. Inoje banigi uwe. Kwani uniko? Wa. Kashetani aliona giza, akaona damu akaanguka chini. Wow. Yes, kasuodi kando kucheza na kijana maiti wewe.
haisulu. Vipi maneno kabisa pale vikumbe besti na weje kuchomoka chomoka kule kando. Juani aje oride hapa mageruda pale wameanza kuingiza njeve. Tiari washaweja kuona sasa kama umamanda mbaya kulingana na venye mabesti wamekufa. Wacha wacha lakini kube ni ajaje wameanza kurudi marivasi. Juani kwamba sababu oride pale kweli wenzetu wameshaweja kupata korabu ya wale pale kumbe. Cheki. Wa mpaka Maromania. Eh? Ekire ira toto turatura ginya turikwa tukoma. Wa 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 wa. Nini nini? Amekira turaini yoru. Aya amekira tuvozori. Tutachapo atukufe. Cheki cheki. Ai tugeruda tuliona mabona twanyito. Ah turahinywa. Eh? Wase wase. Vipi maneno mwenje tukumbe yuko katikati maskini pale kumbe beshte chunga. Wa wa. Makasa limeonyesha bori ya chunga nyuma yako. Kafra. Oi gai. Amekuja yule shetani. Ndio mbona ke? Wendi nasikia pale mnatadika. Nasema hivi. Silaha zenyu zote kando amarasivo ni uwe hii nyangau. Haraka haraka nataki mchezo. Wewe maskini pale kumbe makasa lujo kuonyesha ni aje genge. Ebu tulia ni hold your fire. Ngoja ngoja. Sasa kumedhuka ruu maskini. Ala? Kumedhuka? Sababu gani? Ai naniguwa tuma na roho hao. Ai ile tie shima. Sasa manze pale kweli ile tie. Yani pale kweli. Mambo yameharibika tena kigafra. Cheki sasa tumshenzi tulianza kujijaza. Oh. Tumeshika sunko wao. Ngoja sasa tutawavunja vunja mpaka mkufe. Oh oh. Tuingi tumeanza kujitokeza sasa. Ati nini? Kube pale hivi ni aje? Ni yule mjinga na jina taji. Wacha. Morio kube una habari naye aliweje kuelewa ni aje? Eh? Kuna muda na wakati utakuja kufika. Na hii ni kumaanisha namna gani? Wewe shetani tumesumbuana kwa muda mrefu. Kwani wewe kama mzee die nani? Ngoja. Eh? Umeua ukaua mpaka familia. Kube kale ka amiret alikatoa ka bring bring kisha na maana akajidungisha pale kwa gaidi. Maga yeno keki gaga. Bas twendane. Eh, muze muze, sasa cheki. Baz, oi maskini. Tugeruda natuo, haha, tufie kwe. Cheki. Oi, tutikida akira na medhoku. Medhoku, wacha wacha. Unahabari bada ni ya muda. Tugeruda tuote manze pare kumbe. Yes, dakika moja haikuisha. Tuote. Tulikuwa chini. Mundo akuite na stairo yake. Ona maneno. Manze namna gani? Ndugu na kuleja mpaka pale vi bahari ungalujo kufikiria ilikuanga kumbe ni kichinjio. Damu ilikuanga imetapaka kila pahari. Lakini ingawa ni kwamba lo maskini pale beshte aliweja kuiaga dunia. Ishara kubwa ni kumaanisha namna gani? Aliweja kuokoa pale basi kumbe nchi yao kutoka pale hatarini. Naamini usiamini huyu sasa ni mwanawe. Mwenye na bomo pale basi kweli jamaa ameandika ile barua yenye na bomo kumbe manze pale mpaka wa sasa mwanaume mwenyewe pale huanga yuele wa vijuri lolo. Yes. Yale maisha beste yuaishi sana sana huanga yuaishi sababu ya babake mpendwa Walan. Safi kabisa na minujo kuonyesha ni aje ni Crash of Empires ukilipenda zaidi pale basi kumbe ni melonga. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.